Nimeona heri ni wape vionjo, angalau viwili vya riwaya zake marehemu Yufriskes Lahabi, ili kila mwanabaraza aweze kukumbuka ama kutambulishwa sanaa yake na kufikirishwa na madondoo mawili niliyoyachagua. Na lile la kwanza ni refu kidogo, ni la kutoka kichwa maji. Utaweza kusoma na mie nitawasomea vile vile. Juu ya jiwe niliona kibwawa kidogo cha maji. Ndani ya maji haya niliona nyuki ameanguka akiogelea. Nilijongea karibu. Mwanzoni nilifurahi kumuona huyu mdudu akipigania maisha. Lakini baada ya muda mfupi nyuki alikata tamaa. Nguvu zilimshia. Alisambaza mbawa zake, miguu yake ilianza kupiga pole pole kama mtu anayekata roho. Huruma iliniingia moyoni. Niliona kwamba nilikuwa na uwezo wa kuokoa maisha yake kwa tendo moja dogo tu, ambalo lilikuwa halihitaji hata tone moja la jasho. Nilijiona Mungu mdogo. Nilitazama tena pande zote, watoto, nyumba na miti, vyote vilikuwa chini yangu. Nilichukua kijiti kidogo sana ambacho kwacho nilimtoa yule nyuki majini. Mbawa zake zilipokauka, aliruka bila kusema asanti. Aliruka bila hata kufahamu nani amemwokoa. Kwa huyu mdudu, ilikuwa na nguvu ambazo haziwezi kufahamika. Labda mfano huu unaweza kumsaidia mwanadamu katika kuelewa fumbo la Mungu, nilisema moyoni. Lakini labda haiwezekani. Tuseme kama yule nyuki akinifikiria mimi kuwa mwenye uwezo usioeleweka, sio kusema kwamba mimi ni Mungu. Kuna mwenye uwezo usioeleweka zaidi kuliko mimi. Labda hata mwanadamu anaweza kusema kwamba kuna mwenye uwezo zaidi kuliko yule tunayemfikiria kuwa Mungu. Lakini kama ni vile, tutakwenda nyuma mpaka wapi? Labda tunaweza kusema kwamba ni wakati. Wakati wenyewe ndio Mungu, maana haukuumbwa. Kichwa kilianza kuwanga. Niliona kazi bure kuendelea kufikiri juu ya swali hili. Sasa katika dondoo hili, sifa kuu mbalimbali za uandishi wa Kezi Lahabi zinajitokeza. Matumizi ya jazanda, lugha ya picha, na vile vile kuwasilisha mawazo ya kifalsafa. Katika riwaya za kipindi cha kwanza, mwandishi alipenda sana kutumia jazanda ya wanyama. Uchambuzi wa jazanda ya aina hii ulitokeza matumizi ya tamathali za semi kama istiara, allegory, sitiari, metaphor, tashihisi, personification, tashbiha, simile, ishara, symbol, na nyinginezo. Kwa upande huu wa ujumi wa kifasihi, yani literary aesthetics, mwandishi aliandika kwa mtindo mchangamano tangu awali. Na sifa hii kwake haikukizana kabisa na mkabala wake wa kiuandishi aliposema nataka kuwasilisha masuala mazito kwa lugha rahisi. Vile vile alitumia lugha rahisi kwa makusudi mazima ili aeleweke na wasomaji walio wengi zaidi, sio wasomi tu na magwiji wa lugha. Sasa katika kipindi cha pili cha riwaya zake, mwandishi akaamua kuacha ulingo wa uhalisia, realism, akajaribu na kujaribisha mambo mapya. Nagona na Mzingile huenda ni kazi ambazo zilikuwa zimejadiliwa vikali zaidi kuliko nyingine miongoni mwa wasomi na wasomaji kwa ujumla waliowahi kuzisoma. Na zimeendelea kujadiliwa hadi leo. Kwa kifupi sana, riwaya hizi zinawasilisha ukosoaji wa historia nzima ya mawazo ya binadamu, yani universal epistemological criticism. Kwa kusimulia safari ya mhusika mmoja asiye na jina kupitia mandhari, hali na hisia za ajabu ajabu.
kama ilivyokwisha tajwa pia na wengine kabla leo, msuko ama ploti ya moja kwa moja haupo tena, umesambaratika. Kisa chenyewe kimejaa mafumbo na kimtindo, mbinu ya uchache na ufupi ufupi, kwa maana ya minimalism hutumika. Ama unazipenda hizi riwaya tena sana, ama huzipendi. Zimewafanya wasomaji kugawanyika katika vikundi viwili. Wasiozipenda wakasema, mbona ameacha kuandika visa vizuri vya msuko ama ploti inayoeleweka moja kwa moja na kuandika kimafumbo mafumbo namna hii? Kwa nini ameacha uhalisia? Si amejitenga na wasomaji wake walio wengi, wanaotarajia ashughulikie masuala nyeti ya jamii na ya maisha ya kila siku? Kwa upande mwingine, waliozipenda wakaanza kuzichambua na kuzisifia sihaba. Kwa kuandika riwaya hizi mbili, vitabu vidogo, yani vifupi tu vya kurasa chache, na thubutu kusema mwandishi alisababisha zilizala ya kitaaluma na ya kiujumi katika fasihi ya Kiswahili. Alijenga misingi ya fasihi ya aina mpya, wengine wakiita fasihi ya kimajaribio, experimental, wengine fasihi ya kiuhalisia baadaye, postrealist, na wengine fasihi ya kiusasa leo, postmodern, na vinginevyo. Kwa vyovyote vile, aliandika kwa mtindo ambao ulikuwa haujawahi kutumika. Mtindo uliounganisha fasihi simulizi za nyumbani Ukerewe na kwingineko, fasihi andishi za ulimwenguni kwingine, vipande vipande vya uhalisia wa kawaida, uhalisia mazingaombwe kwa maana ya magical realism, uhalisia fifi, surrealism, na njozi kwa maana ya fantasia kwa upande mmoja, na kwa maana ya utopia vile vile. Yaani, uanuwai wa mbinu za mtindo ambao hauna kifani. Ni kweli kwamba ni kazi za kipekee kabisa ambazo hata wachambuzi wengine wa siku nyingi wanahisi, nikizisoma tena na tena, kila mara napata, yani, naelewa kitu kingine kipya. Hilo silo nukuu yangu mie. Haya, licha ya uchambuzi huu wa jumla, katika utafiti wangu nilikuwa sijaangalia utofauti tu wa riwaya za hivi vipindi viwili, bali pia jinsi zinavyoendana. Na kuhusu mkabala wa mwandishi wa kuandika fasihi ya kibunifu, yani fiction, naona alikuwa hajabadilika vile wahakiki na wasomaji wengine walivyodai. Kuelezea hilo, nimechagua dondoo la pili ambalo ni la kutoka Nagona. Na mtaweza kusoma tena kwenye slide na nitawasomea. Daima nilitaka kupazuru pale ambapo kweli imedhihiri. Babu alizoea kuniusia, usiwe na haraka, kuna vikwazo vingi, lakini kushinda vikwazo si kuifikia kweli. Safari ni ndefu, lakini kusafiri si kufika. Jambo muhimu ni kufikiri. Kwa maana hiyo, ningekubaliana na mhusika mkuu wa Nagona kuwa sifa kuu mojawapo ya kazi ya kifasihi ya kuvutia kwa jumla ni kuwafikirisha watu. Nina hakika kwamba msomaji yeyote atakayesoma kazi za marehemu Jufres Kezilahabi atapata mengi ya kumfikirisha. Na badala ya kutoa hitimisho la wasilisho langu fupi la kutoa vionjo tu, sio uchambuzi haswa, nitalimaliza kwa shairi. Lake jukumu kuu na sili hukumu buu lilikuwa kutufikirisha, tufikirishwe, tukafikirishike, tuyafikiri yasiyofikirika, na kujaribu kufika na kushika ukweli usioshikika na maisha yasiyotabirika. Haya, asanteni sana kwa kunisikiliza. Nitafurahi sana kusikia maoni yenu na kubadilishana mawazo na nyie.
Na kwa kweli hadhira ya leo ni heshima kubwa kwetu sisi waratibu wote wa baraza. Kwa hivyo ya asanteni sana kwa jiunga nasi, na sasa tunaweza kuanza majadiliano kuhusu mawasilisho yote. Asanteni. Asante sana Dokta na mwalimu wangu ndugu Ruth Digna. Na sasa labda tuanze moja kwa moja majadiliano yetu. Kama ulivyokwisha zungumza, kama kuna ambaye atakuwa na swali, kuna ambaye atakuwa na cha kuongeza, na mjadala wa aina yoyote kuhusu Ifres Kezilahabi kama mwanafalsafa, kama mshairi na kama mwanariwaya. Nawakaribisha nyote. Nimeona maprofesa mbalimbali. Karibuni wote vijana, wanafunzi. Uwanja ni wa kwenu. Unaweza kunyosha kidole, unaweza kuandika katika kisanduku cha maoni cha chat. Lakini pia unaweza kubonyeza alama yoyote kujua kwamba unataka kusema. Katika uwanja wa chat kuna maelezo kutoka kwa ndugu Ndungo. Yeye anasema kwamba kuna madai kuwa Kezilahabi ameathiriwa sana na Albert Camus na Jean Paul Sartre katika uandishi wake. Maoni kuhusu rai hizi. Nadhani anauliza kwamba ni swali ambalo analiuliza, na mimi nilipeleke moja kwa moja kwa Dr. Luz au maprofesa waliomo humu watusaidie kutoa maelezo zaidi. Ya, asante sana kwa swali. Labda nianze. Halafu akina Elena na Roberto, mnakaribishwa sana kutoa yenu pia. Ya, bila shaka tunaweza kusema kwamba mwandishi ameathiriwa na maandishi hasa ya Albert Camus. Na alisema hivyo wazi pia kwenye mazungumzo kadhaa, tena ya mapema ya miaka sabini. Kwa mfano nilipomnukuu, yalikuwa ni mazungumzo ambayo nafikiri hayajulikani sana na Efraim Kanyarukiga, mtafiti Mnyarwanda, 78 chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hivyo katika mazungumzo kama hayo na ya baadaye pia, mwenyewe alisema ameathiriwa na hasa Camus na waandishi wengine kama Beckett, Samuel Beckett kwa mfano. Jean Paul Sartre sio kama sana kama Camus. Ndio maana nilitaka tu kwa kifupi nitaje jinsi alivyounganisha fasihi simulizi za ukerewe na za nyumbani kwa jumla Afrika Mashariki na za kwingineko, na vile vile fasihi andishi za nyumbani na kwingineko, kama mkabala wa kiuandishi. Ya, labda niseme hayo. Asante. Mwingine yeyote mwenye kuchangia au ongezea maelezo juu ya hoja ya mwenzetu? Labda naweza kusema kwa maoni yangu na kwa utafiti wangu, nadhani ndio, bila shaka alikuwa anafahamu Camus na pia aliathiriwa sana na Camus, lakini kwa maoni yangu naona kwamba wanafalsafa wa existentialism kama wa Kijerumani kama Martin Heidegger aliyeathiriwa tuseme zaidi kwa maana zaidi kivile, yani yeye ameandika dhana ya Heidegger kwa Kiswahili. Kwa mfano tuna sasa, ni maelezo ni ndefu sana, lakini kwa tukijua kwa mfano neno la Heidegger Unterschied, Kezilahabi aliandika kama wa kati. Sasa kwa hiyo kiwango ya kuathiri
ya Heidegger ni kubwa sana kwa sababu alichukua tuseme alifanya rewriting kwa Kiswahili. Na tena in Italia pia Nietzsche ama aswa kwenye kipindi cha pili kwenye Nagona, Mzingile na Karibu Ndani alichukua nafasi kubwa sana. Kiasi amechukua kwa mfano Nagona kwa Kikerewe maana ya Nagona ni kuna maana mbili. Moja ni kulala. Lakini maana nyingine ni mtu ambaye anakubali kila kitu. Mtu ambaye anakubali kila kitu na anakaa popote ni sawa, inafanana kidogo na maelezo ya Nietzsche ya overhuman. Yani mtu ambaye anakubali ubaya na uwema wa maisha na anatabasamu. Ndio maana pia yule mimi alikuwa anatafuta anatafuta Nagona. Hiyo ni tuseme ni mwele, kwa maoni yangu ni njia kwa kuwa overhuman. Sasa inamaanisha nini kwa overhuman? Tunahitaji masaa, lakini yeah. Asante. Naona Neema ametoka kidogo. Hapana, nipo profesa. Naomba karibu profesa. Naomba kuchangia kidogo swali hilo, lakini samahani, imetaka kamkono kaka kunyosha hapa sikaone hapa chini, lakini nataka kujiuliza kwanza ni mambo mawili. Kwanza swala la kuchanganya fasihi simulizi katika fasihi andishi bado nadhani linahitaji utafiti. Sasa hivi ninaliandikia kwa sababu ninaangalia mambo yaliyotokea kwenye ushairi wa miaka 70, naangalia pia mambo yaliyotokea katika tamthilia za kina Penina Mwando na Ibrahim Hussein, naangalia katika riwaya. Kusema kweli, ukiangalia hii si swala ambalo liko tofauti sana katika Kiswahili, lakini ukiangalia Afrika Magharibi ilifanyika pia kabla. Wameandika watu kuchanganya uandishi simulizi, basi simulizi na fasihi andishi. Kwa hiyo si kitu ambacho ni kama tulivyokuwa tumezoea kusema hii ni labda ndio na upekee fulani hivi. Na nadhani ni kitu ambacho tunabudi kufanya tafsiri zaidi. Na mimi kwa kweli sina jibu, isipokuwa bado unazidi kuandika, nina makala ambayo itatoka baadaye kuhusu swala hilo. Kitu cha pili ambacho kidogo ni cha mjadala hii dhana ya kuiga, ameiga kutoka kwa fulani, bado na yenyewe ina tatizo kwa sababu nikiangalia mambo yaliyotokea hapa chuo kikuu cha Dar es Salaam wakati wa tamthilia, nikiangalia Penina Mwando na Ibrahim Hussein na wakisema kwamba huyu amemwiga huyu, ilileta mjadala wa kitaaluma wa kina kabisa. Unaposema huyu anaiga, ina maana unamuondolea uwezo wa kufikiria yeye mwenyewe. Na tungekuwa na tezi labi hapa na watu wengine, tungeweza kujadiliana kuhusu mipaka ya kuiga ni ipi na unaiga nini. Kwamba mtu fulani ametangulia kuandika na mtu mwingine amefuata ndio sababu pekee ya kuanzisha kuiga, kwamba mtu fulani amesoma maandishi ya fulani ndio inasababisha kuiga, kwamba mtu amesomea katika ulimwengu ambako waandishi kadhaa walikuwepo na wameandika ndio hiyo. Kwa hivyo kuna hiyo dhana yenyewe ya kuiga, bado nadhani kwangu mimi inahitaji kujadiliwa kwa makini. Na jambo la mwisho ambalo limeleta mgogoro kidogo hata hapa kwetu na wakati huu ni swala ambalo wote wawili, Neema amelizungumza, Luta amelizungumza kuhusu fasihi ya majaribio, experimental. Na watu wameandika kwamba unajaribu nini. Maanake huo ndio udhatu wenyewe. Kezi yake akiandika Nagona alikuwa hajaribu chochote, alikuwa anaandika ndio
ndio dhati yenyewe. Yaani hivi alivyoandika hivyo, yeye alikuwa sio kwamba anajaribu kitu fulani. Hebu ngoja nifanye experiment nione ukichanganya hiki na hiki kwa sababu mimi swala ambalo na la kifalsafa nalo jiuliza ni kwamba hii dhana ya umajaribio maana yake nini hasa? Nini maana ya umajaribio katika fasihi? Hivi ni dhana ya kiuchambuzi au ya kiuchunguzi au ni dhana ya kinadharia? Yaani tunasema kwamba hii ni umajaribio maana yake nini? Ni kitu ambacho ni kama tool of analysis kwamba labda kipindi fulani unaweza kuchukua hiyo au ni nadharia na kama ni tool of analysis ni kitu cha kuchunguza tunatarajia matokeo. Sasa utaona kutoka miaka ya 70 mpaka leo watu wanazungumza kuhusu majaribio. Kwa hivyo mimi nilikuwa nataka kuchokoza tu mjadala ili tuweze kuona yale ambayo hata sisi wenyewe tulikuwa tukizungumza hata sisi wenyewe wakati tunasoma na hivi tumezungumza kuhusu majaribio, labda ni wakati wa kuangalia upya maana yake ni kama ambavyo hata katika mambo ya lugha na isimu tulizungumza kuhusu Tanzania kuna lahaja 26, 27. Leo hii tunaambiwa kwamba utafiti wa lahaja unakwenda mpaka lahaja karibu 42 na bado hajakamilika. Kwa hivyo ni vizuri tuendelee kuchunguza hii dhana ya umajaribio. Hivi kweli inaingia katika mjadala wa kina wa kitaalamu. Kwa hiyo mimi bangu mchango wangu sasa ulikuwa ni maswali tu. Asante sana. Asante profu kwa maswali mazito ambayo kwa kweli tulitamani wewe utupe ufafanuzi zaidi, lakini sasa na mimi pia nilikuwa na swali hilo la majaribio kama ambavyo wewe umezungumza. Sasa nimwachie Dr. Lutz kama ataweza kutujibu baadhi ya maswali ambayo profesa ameuliza kisha kwa wanajopo wengine. Karibu daktari. Asante sana kwa kunipa fursa tena, lakini naona nimpe fursa kwanza Profesa Alena kwa sababu alikuwa amejitayarisha kujibu pia, na nina hakika anaweza kuchangia kwenye maswali matatu mapya ya Profesa Mutembe. Karibu Alena. Samahani mwenyekiti. Bila shida. Asante Lutz, lakini mimi nilitaka kuongezea kitu kuhusu lile swala la kuathiriwa na Camus. Lakini sasa sijui kama nizungumze tena kwa sababu tumeshazungumza kuhusu mambo haya kwa kutosha nafikiri, lakini pengine nidondoe tu sehemu moja kutoka Kichwa Maji ambapo anajadiliana moja kwa moja na maandishi ya Camus. Hasa anazungumza kuhusu kisasili cha Sisyphus, yani mtu ambaye anasukuma jiwe juu ya mlima. Anaandika kwenye ukurasa 101, nilianza kufikiri kama kweli maisha ya binadamu yalikuwa hayawezi kulinganishwa na maji ya teremkayo kutoka mlimani kwenda ziwani au baharini. Maji haya yalikuwa yakiteremka kwa kasi sana, kurudi juu yalikuwa hayawezi. Yalikuwa hayasukumwi na nguvu kutoka nje, isipokuwa yalikuwa yakienda tu kwa sababu kulikuwa na mteremko. Yatake yasitake yalipaswa kuteremka. Nilishangaa kuona kwamba watu wengine wamelinganisha maisha ya mwanadamu na mtu apandaye mlima akisukuma jiwe na kurudi nyuma kuokota jiwe lake. Mimi niliona kwamba katika maisha hakuna tena kurudi nyuma. Niliona kwamba mwanadamu anateremka kama maji kwa kasi sana. Na kama maji ya mto yakusanyavyo takataka za kila aina, ndivyo mwanadamu akusanyavyo taka wakati wa maisha yake. Basi hapa analinganisha maisha na maji na anajadiliana na lile wazo la Camus kuhusu kusukuma jiwe juu ya mlima. Kwa hivyo naweza tu kuunga mkono maneno ya Lutz na Roberto wakisema kuwa aliathiriwa sana na Albert
Camus, lakini sio sana na Jean-Paul Sartre. Katika tasnifu yake, yani baada ya kumaliza maandishi ya riwaya zake za kiudhanaishi za kwanza, aliathiriwa sana na wanafalsafa watatu, Heidegger, Marx na Nietzsche. Ndio wanafalsafa ambao anawadondoa sana katika tasnifu yake. Nashukuru. Naam, asante Professor Alena. Ya labda na mie ni jibu angalau swali moja, na halafu labda na wengine pia wataweza kujibu mengine. Ndugu Aldin, Professor Mutembe, ulikuwa umechokoza kwa neno la kuiga, na nafikiri ya ni muhimu kusisitiza tena kama alivyosema dada Alena sasa hivi kwamba tumezungumzia kuathiriwa, na kuathiriwa, kila mwandishi anaathiriwa. Mtu si kisiwa na matini si kisiwa vile vile, au sio? Kwa hivyo hapo bila shaka tunazungumzia mambo ya mwingiliano matini, intertextuality, na vile vile, na nakushukuru sana kwa mfano mzuri sana ulioitoa hivi punde kuhusu yani kuyazungumzia maandishi ya Camus kwenye dondoo ulilolitaja, kwa sababu hapo si mwingiliano matini tu, yani wa kawaida ni mwingiliano, yani unaweza kulitazama dondoo kama hilo pia kama kitu ambacho nimekiita umatinia, kwa sababu ni actually metatextuality. Anatoa hoja juu ya maandishi mengine. Si kwamba alimtaja tu au alimnukuu, alimtolea hoja vile vile. Kwa hivyo ya nafikiri kuhusu kuiga, bila shaka watu wengine wanapenda sana kutafuta vipengele vya waandishi wengine kuwaiga wengine, lakini kitaaluma tuseme ni swala la mwingiliano matini. Sasa kiujumi unaweza kuchambua mwenyewe kama mtafiti na kama msomaji kama kiwango cha mwingiliano matini na jinsi huo mwingiliano matini unavyofanyika. Je, una yani hiyo inakupendeza kiujumi, inakusadikisha, au la? Basi hapo ningeona kuna mpaka baina ya kuiga na kutumia mwingiliano matini, kwa sababu mwingiliano matini, kwa kuhitimisha, unatoa fursa ya kuwa mbunifu sana. Si mkinzano na ubunifu, yani mwingiliano matini haukinzani na ubunifu hata kidogo. Ndo maoni yangu. Kwa hiyo Luti anataka kusema kwamba Luti unasema kwamba mwingiliano matini ambao unakuwa na wewe ni sawa sawa na taathira, ni sawa sawa na athari. Kwa sababu kwa hakika ninaangalia sana swala la kuathiriwa au ameathiriwa na fulani, na wewe unazungumzia mwingiliano matini ambao ni sawa. Labda tuendelee kujadiliana, unaniongezea eneo jingine la utafiti, kwa sababu kama mwingiliano matini, yani kwa mfano wewe umeathiriwa, mtu yeyote naye msoma ukaanza kumchambua unakuwa umeathiriwa naye, mtu yeyote kazi yote unayoisoma ukaanza unaweka pale unafanya hivi unaathiriwa naye. Mwingiliano matini ni kweli, lakini ndio sijui vizuri kuendelea kujadiliana. Lakini naweza kusema kitu kuhusu tuseme kuiga. Yaani hata kama tunachukua tuseme upeo wa kuathirika, yaani kama tunachukua kuandika upya, rewriting. Hata kwenye kitu hiki, yaani hata mwandishi anaongezeka kitu. Yani sio kuiga, haiwezekani kusema ni kuiga. Kwa mfano Alena alisema kabla, alieleza vizuri tofauti kati
object na subject na kitu na mtu. Ni vile vile, hata kama mimi pia nilelezea tofauti kati, yani sieleza sana kwa kusema kweli. Lakini nimetaja tu overhuman na nagona. Bila shaka kwenye kuandika upya kuna swala fulani la yani kiuyumi na si kiuyumi tu ya mwandishi ambaye ameandika upya ameathiriwa. Kwa maoni yangu. Okay. Sawa. Sijajua kama kuna mwingine yeyote mwenye kuchangia au kujibu maswali ambayo ameyatoa Profesa Mutembe kabla tujaendelea na maswali mengine. Profesa Abdulatif Abdalla. Profesa Faruk Tupa umeona pia. Naona katika chati kuna mawazo ya Hassan Mwakimako yanaendeleza mjadala, labda mwenyekiti ungetusomea hayo maoni. Sawa sawa. Mawazo ya Hassan Mwakimako yeye anasema kwamba nahisi kama Kezilahabi katika tamthilia zake alikuwa anasumbuka sana kufasiri fikra za kimagharibi kwa lugha ya Kiswahili. Sioni kama anaandika zaidi fikra halisi ya Kibantu. Hayo ni mawazo yake. Kwa sababu swali hili linahusiana na masuala ya nadhani kifalsafa zaidi, tulipeleke moja kwa moja kwa Profesa Alena Retova ambaye alimzungumzia Ephres Kezilahabi kama mwanafalsafa. Karibu Profesa. Haya, sasa mimi sijui kuhusu tamthilia, nafahamu kaptula la Marx na hapo nafikiri kwamba anazungumza kuhusu siasa kuliko falsafa au labda falsafa ya kisiasa. Lakini mimi sikusema kwamba Kezilahabi anajaribu kuandika fikra za Kibantu. Yeye hataki kufanya hivyo. Anataka kuhusisha fikra za kimagharibi na fikra za Kibantu. Na nilivyosema katika makala yangu, anajaribu kufanya hivyo kwa kutafsiri maneno ya kimsingi ya epistemolojia ya magharibi katika lugha za Kibantu au katika lugha ya Kiswahili haswa. Na kwa kufanya hivyo, anaingia katika muktadha wa falsafa ya Kibantu ilivyoandikwa na akina Alexis Kagame au wengineo. Kwa hivyo mimi singesema kwamba anataka kuandika fikra za Kibantu, bali anataka kufanya fikra za kimagharibi ziwe na umuhimu katika fikra za Kibantu au fikra za Kiafrika, falsafa ya Kiafrika. Nafikiri kuna tofauti. Anajaribu kuhusisha mawazo ya sehemu moja ya dunia na sehemu nyingine ya dunia, yani magharibi na Afrika labda. Lakini ningependa kusikiliza tamthilia gani ndugu Hassan anazingatia zaidi. Kwako ndugu Hassan, uliweka swali vizuri kwa kuwa tunafahamu tamthilia ni moja tu, kaptura la Maxi, na ndani yake kulikuwa zaidi na siasa kuliko ambavyo namna alizungumzia Ubantu na fikra za kimagharibi. Haba kama una namna ya kuongeza zaidi katika swali lako. Asante sana. Asante sana pia Alena kwa jawabu yako. Kwa kweli mimi katika kidato cha sita katika masomo yangu ya Kiswahili niliweza kusoma kitabu cha Kezilahabi
Rosa Mystica na pia kaptula la Maxi, alafu baadaye katika chuo kikuu vile vingine pia niliweza kuvisoma. Na kama mwandishi wa Kiafrika ambaye alikuwa ni mwana falsafa, matarajio yangu ni kuwa uandishi wake ungejihusisha sana na maisha ya kifalsafa kwa Waafrika. Na kama ulivyozungumza ni kuwa yeye alikuwa anajaribu kuelezea falsafa ya kimagharibi ili Waafrika waweze kuelewa falsafa ya kimagharibi inafikirika vipi. Na hilo nafikiri ndilo ambalo lilikuwa linanishangaza mimi, kwa sababu matarajio yangu ilikuwa ni kuwa yeye kama Mwafrika angeandikia zaidi fikra za Kiafrika kwa wasomaji wake. Lakini tofauti niliyoiona ni kuwa nyingi ya zile fikra zake zilikuwa tu ni fikra za kimagharibi na anajaribu kuzitafsiri ili Mwafrika aweze kuzifahamu. Na mimi sikupendezewa sana na mchakato huo wa kifikra, kwa sababu inakuwa ni vigumu sana, kwa mfano ukiandika katika lugha ya Kiswahili zile fikra, na niposa nikasema alikuwa anasumbuka sana kutafsiri fikra fulani kwa Kiswahili, kwa sababu dhana nyingine hazimo katika mila, desturi na tabia za Waswahili ama Wabantu. Kwa hivyo nyingi za tamthilia zake ama kazi zake ukizisoma utakuta kuna ile shida ya kutafsiri fikra fulani katika muktadha fulani, katika mila na desturi fulani, kuileta katika katika lugha nyingine. Nafikiri hilo ndilo nikiulizia sana. Sawa, labda naomba mimi nitoe kidogo ufafanuzi wangu kwa namna ambavyo naelewa kuhusu swali ambalo ndugu Hassan ameliuliza. Mimi labda niseme niko tofauti kidogo na mawazo ya ndugu Hassan, kwa kuwa kwa mfano katika riwaya yake ya Nagona na Mzingile, nilichojaribu kukiona katika riwaya hizi ni kwamba kulikuwa na mawazo ya kifalsafa au dhana mbalimbali za kifalsafa. Kama tunavyofahamu, falsafa ni kubwa, ina ontolojia ndani yake na masuala ya utu, miungu na kadhalika. Alikuwa akijaribu kutumia dhana hizi katika muktadha wa Kiafrika. Kwa tunavyofahamu kwamba maisha ya mwanadamu yako katika mifumo mbalimbali, na maisha ya mwanadamu yeyote anaweza kuhusiana na hizi dhana za kifalsafa kwa namna tofauti tofauti. Kwa mimi nilivyoona ni kwamba alijaribu kutumia wanafalsafa ambao tayari walikuwa na falsafa zao ambazo walikuwa wakizitambulisha, kwa mfano kama Maxi, Frederick Angel na wengine, ambao walikuwa tayari na falsafa zao ambazo walishazitambulisha, kiasi kwamba ukimtaja Maxi unafahamu Maxi anabeba falsafa fulani. Kwa hivyo alijaribu kuwatumia hao katika kazi yake ili kujaribu kuonesha namna ambavyo falsafa hizo zinaweza zikafanya kazi hata katika maisha ya mwanadamu au katika maisha ya Mwafrika. Kwa mimi sidhani kama alikuwa akichukua mawazo ya kimagharibi ya kifalsafa, lakini alikuwa akijaribu kutumia wanafalsafa waliotambulika zaidi na kuyaingiza katika muktadha ya maisha ya Mwafrika. Kwa mimi naweza kusema kwa namna hiyo, na si kwa upande wa kuzungumzia zaidi masuala ya kimagharibi. Sijui labda naweza kuongeza kitu. Naweza kuongeza kitu kuhusu hapa, kuhusu swala la mawazo ya kizungu na nini. Samahani, mimi yani sioni kwamba kwanza kabisa Kezilabi ndani ya mtasnifu yake alikuwa analalamika kuhusu wanafalsafa wa Kiafrika ambao wanafikiri kwamba falsafa ni mila na desturi tu. Yeye alikuwa anaita wao, yeye pamoja na Pauline Mtongi, ethno-philosopher. Sasa
Kezilab, mawazo ya Kezilab ni ya Kiafrika kwa sababu yeye alikuwa Mwafrika kwanza. Alafu si ndio bila shaka kitu ambacho anasema anasema Lena ni kweli, yeye alitafsiri yani dana na maneno ya wanafalsafa wa Kiafrika wa wa kizungu, lakini yani falsafa yake pamoja na aliathiriwa pia na wanafalsafa wa Kiafrika bila shaka. Na tena ukiwa unasema kwamba dhana fulani haifai kuwa kuwasilisha kwa lugha ya Kiswahili wa Kibantu, wewe unasema kwamba lugha ya Kiswahili ni yani haiwezekani, Kiswahili unaweza kusema kila kitu kwanza kabisa, na sidhani kwamba lugha ya Kiswahili ina mipaka finyu kiivi. Kiswahili ndani ya historia cha Kiswahili kimechukuliwa pia dana nzito kwa mfano ya dini pia, no? Na ambazo tukichukua kwa mfano Quran si si kitu kirahisi hata kidogo. Kwa hiyo mimi sidhani kwamba wala Kiswahili wala Kizulu wala Kishona na lugha nyingine, yani kila lugha kina uwezo wake wa kuwasilisha ujumbe. Na yani kwa mfano tutoe mfano bila shaka, kwa mfano lugha za Kibantu hawana kwa mfano ndani tuseme ya ina kijeli kina haina masculine na feminine, lakini haiwezi sio kwamba Mswahili ajui masculine na feminine ni nini, wa kike na wa kiume. Sasa yani ukiangalia lugha za kwa mfano za Kilatini kama Kiitaliano, Kifaransa na Kispanyola na vingine, unakuta kwamba kuna kila kila nomino hata hata sijui meza ina ina genus yake. Kwa mfano il tavolo ni masculine, lakini haimaanishi kwamba meza ni masculine ki biologia. Sasa yani mawazo inaenda hata inavuka mipaka hata ya lugha yenyewe. Lugha yenyewe bila shaka ni inasaidia na inatoa yani inatuathiri sana ndani ya maelezo, ndani ya mawazo, lakini sio mipaka ya utu yetu. Maoni yangu pia. Pengine naweza kutoa mfano tu kidogo ya fikra yangu kama inawezekana, mwenyekiti. Karibu. Mimi nataka kutoa mfano ile fikra ambayo najaribu kuieleza. Angalia kitabu chake Rosa Mystica kwa mfano. Angalia tu manake neno hili Rosa Mystica. Alafu ni Kiingereza chake ni Mystic Rose. Ile dhana ya Mystic Rose katika lugha ya Kiingereza inaeleweka vizuri kabisa. Lakini dhana hii inapoletwa katika Kiswahili, fikra yake haielezeki Kiswahili. Hilo ndilo nalolijadili mimi. Kwa sababu Mystic Rose, Rosa Mystica, ni dhana ambayo haielezeki katika fikra na saikolojia ya uswahilini. Pengine angetumia ua kama la asmini ama maana kile kuitafsiri ile dhana kwa uhakika wake na uhalisia wake. Lakini yeye ametafsiri Rosa Mystica ambayo ni Mystic Rose. Kiingereza inaeleweka, ukisema Mystic Rose inaeleweka ni kitu gani unazungumzia. Na mifano mingi katika baadhi ya vitabu vyake mengine nimesikia ikitajwa hapa, kwa mfano kubingirisha jiwe kupanda mlima.
pengine katika filosofia ya kimagharibi jambo hili linaeleweka, lakini unapomzungumzia Mswahili kuwa anabingirisha juu kupanda mlima, fikra hiyo haimo ama kuieleza inachukua muda mrefu sana kueleza fikra kama hiyo. Sawa, nadhani tuzidi kufikiri namna ya kuweza kuweka hilo. Nikaribisha swali la mwisho kabla tuja kwenda mapumziko au maoni. Karibu Profesa Abdulatif Abdalla, nimekuona. Karibu. Mimi si profesa, bibi nani? Bibi Neema. Unanisikia? Mimi karibu sana, nimezoea kukuita hivyo siku kwa nini? Basi jisaishe. Mimi ni Abdulatif Abdalla, mwalimu wangu, karibu. Sawa, asante. Mwanzo nilikuwa na maoni kama matatu hivi, nilikuwa nataka kusema kitu kidogo. Lakini mwanzo nilikuwa nataka kusema kwamba nashukuru sana Bakilabe kwa kutayarisha kongamano hili la kuadhimisha maisha ya Euphres Kezilahabi. Sote tukubaliana kwamba Euphres Kezilahabi ni mojawapo waandishi wa Kiswahili ambao wameacha athari kubwa sana, na athari ambayo itaendelea kwa muda mrefu katika fasihi ya Kiswahili. Mimi nikizungumza binafsi, mwanzo ni kwamba Kezilahabi nimejuana naye tangu mwaka 1972 nilipohamia Dar es Salaam kutoka Kenya kwenda kufanya kazi katika taasisi ya uchunguzi wa Kiswahili, na tukaanza urafiki wetu hapo hukuchukua muda mrefu kwa mimi naye kwa marafiki. Na hata imekuwa nimepata kusema jambo hili mahali pengine hadharani, tulipokuwa sote wawili tulikuwa tumealikwa Napoli, nafikiri miaka miwili au mitatu iliyopita, kwenda kushiriki katika kongamano kule na vile vile kusoma mashairi yetu. Nilisema hadharani kwamba kitabu changu Sauti ya Dhiki, mtu wa kwanza ile kisoma alikuwa ni yeye, alipokuwa bado ni mswada. Maana alipokuwa mswada wa Sauti ya Dhiki niliutarisha wakati nimehamia Dar es Salaam. Sasa nikampa yeye mwanzo kusoma ili kupata maoni yake. Na alipomaliza tu kusoma akaniambia hichi kitabu na kitaka mimi kukisomesha katika darasa. Kwa hakika yeye ndio aliyoandikia wachapishaji Oxford University Press kuambia kwamba ikiwa itawezekana hichi kitabu muhula ujao kiwe tayari, mimi nataka kukitumia katika kusomesha ya fasihi hapa. Kwa hivyo Sauti ya Dhiki kilichapishwa kwa muda wa miezi miwili tu. Oxford University Press walipopata barua yake hiyo, miezi miwili tu kitabu kikawa tayari, na ikawa najifakhiri kwamba mahali pa kwanza ambapo kimesomeshwa ilikuwa ni katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, chuo ambacho mimi nina heshima nacho sana. Kwa hakika kama ninavyopata kusema mara nyingi, nilikuwa chuoni pale katika wakati ambapo vuguvugu hili la fikra za kimapinduzi na za maendeleo pale ilikuwa ndio ilikuwa ndipo penyewe pakuwako hasa. Kwa hivyo ni chuo ambacho kilini naweza kusema kwa namna fulani kilinikuza mimi mwenyewe pia kifikra, licha ya kwamba nilikuwa na fikra zangu mwenyewe tangu hapo za kiasi, lakini pale kilizidi kunipa nguvu. Kwa hivyo tuliendelea kuwa marafiki tangu wakati wa 72 mpaka amefariki. Maana hata baada ya kuondoka mimi Dar es Salaam tulikuwa tunaendelea kuwasiliana, na hata alipokuwa Botswana siku chache tu kabla ya kuondoka Botswana, alipokuwa ameshakuwa mgonjwa pale, nilipata kuzungumza naye na mke wake vile vile. Kwa hivyo hilo mwanzo nataka kuwashukuru sana Bakilabe kwamba mmeona kwamba kulikuwa na haja hii ya kuwa na kongamano hili la kuadhimisha Euphres Kezilahabi. Sasa nikija kwenye maoni ambayo nilikuwa nataka kuyatoa, ni kutokana na mazungumzo yaliyozungumzwa na Profesa Elena Retova na Dr. Roberto. Mwanzo kuhusu aliyosema Profesa Retova,
amezungumza hapa habari ya kwamba nafikiri alikuwa akimnukuu Fredrick Zahabi kusema kwamba lugha ndio kitu kimojawapo ambacho kama ndio msingi wa binadamu kuwa binadamu. Na hili limenikumbusha falsafa ya dini ya Kiislamu kwa mfano. Katika dini ya Kiislamu ni kama kwamba pia kwamba binadamu amekuwa binadamu kwa sababu amekuwa na uwezo wa kuitumia lugha. Na kama tujuavyo lugha ndio kama wenzo mkubwa sana wa kufahamia mambo au kufahamia ulimwengu. Katika Qur'ani kwa mfano, katika sura ya pili, Suratul Baqara, ilipokuwa habari ya kuumbwa kwa binadamu, na swala hili la kuumbwa binadamu limezungumzwa mahali kwingi sana katika Qur'ani, lakini mahali pamoja hapo ilikuwa katika sura ya pili, nafikiri aya 30 mpaka 39. Azungumza Mwenyezi Mungu pale alipokata shauri kwamba anataka kumuumba binadamu. Malaika walikuwa tayari wameshaumbwa kulingana na imani ya dini ya Kiislamu. Sasa Mwenyezi Mungu anawaambia malaika kwamba mimi nataka kumuumba binadamu sasa, na nikishamuumba mimi nataka nyinyi malaika mumnyenyekee huyu binadamu. Malaika akakubali isipokuwa mmoja tu, ambaye Ibilisi, ambaye mimi namhesabu kwamba ni mpinzani wa kwanza katika dunia. Akikichukulia kisiasa sasa, makende alikuwa mpinzani wa kwanza, alikuwa anapigania madaraka. Ibilisi akasema mimi siwezi kumnyenyekea huyu kabisa, kwa sababu mimi ni bora zaidi kuliko yeye. Mimi nimeumbwa kwa moto, huyo mimi umeumba kwa udongo. Sasa Mwenyezi Mungu katika kuonesha ile kwamba huyu binadamu ni bora kuliko wewe, kwamba huyu binadamu ana elimu, anaweza kuitumia lugha, wewe huwezi. Anajua mambo, anajua majina ya vitu, wewe hujui. Akampa mtihani, kama ikiwa wewe ni bora kuliko yeye, basi hebu nitajie hivi vitu vingine vinaitwaje. Akashindwa Ibilisi. Akamgeukia Adamu akamwambia hebu sivitaje vitu hivyo. Adamu akaweza kuvitaja vitu hivyo. Sasa hapo tunaona kwamba lugha ndio iliyomfanya Adamu kuwa binadamu. Ambapo na kwa wale ambao tuamini habari ya kuumbwa kwa binadamu, kwamba asili yetu inatokana na Adamu, kwamba binadamu sote tumetokana na yeye, kwamba hapo ndipo tulipopata ubinadamu wetu, kwa sababu kuweza kuitumia lugha na kuweza kujua majina ya vitu vilivyomo katika dunia ambayo tunaishi. Kwa hivyo nilikuwa nataka kuongeza hapo tu jambo hilo. Kuhusu mazungumzo ya Dr. Roberto, tutolea katika mifano aliyotoa ya shairi moja, nafikiri alitoa shairi moja, sio utakumbusha bana Roberto, samahani, pale ambapo umetaja kwamba nitaendelea kuwa boga. Unaweza kusomea tafadhali kila kipande tafadhali. Bwana Roberto, uko? Niko. Ndiyo. Dakika mo. Boga, okay. Naam. Hapa. Lakini kuonyesha ukweli na kutafuta nitaendelea. Mimi ni kama boga. Sawa. Kisha nafikiri ukauliza swali. Nafikiri ulikuwa unajaribu kutafuta kutizama kuna uhusiano gani wa ukweli na boga. Nafikiri ndio ilikuwa. Tulikuwa kitu tulikuwa unajaribu kuki. Sema alafu nitakujibu. Nasema baada ya kunukuu ubetu huo, nafikiri ulikuwa unajaribu nafikiri uliuliza kwamba kama kwamba unatafuta uhusiano ukweli na hili boga, ni kuna uhusiano gani hapa? Sijui kama labda sikuelewa vizuri. Mimi hapa nilichukua kama sitiari ya fasihi simulizi kwa kweli. Sasa nasema mimi nitaendelea kama boga. Maana kabla hapo alikuwa amesema kwamba ataendelea kutafuta ukweli au kusema kweli, na nitaendelea kama boga. Sasa hii inatokana na msemo wa Kiswahili. Sisi pwani ya Kenya, katika Kiswahili chetu cha pwani ya Kenya hatuna neno boga, hatutumii neno boga. Tuna neno tango. Boga tunaliita tango sisi. Na katika msemo wa Kiswahili wa pwani ya Kenya, huko Kiswahili cha pwani ya Kenya, tuna msemo ambao unasema mtango na utambae. Ikiwa unataka kufanya kitu ambacho kitaendelea, unaweza kutumia msemo huu, kusema mtango na utambae.
Maka kutambaa katika Kiswahili si ina maana mbili, si lakini maana inayojulikana zaidi ni kutambaa kwa mtoto. Mtoto kabla hajaweza kwenda anatambaa. Lakini maana ya tambaa nyingine ni kuenea. Kwa hivyo mtango na utambae ni kwamba mtango ukiutazama mtango namna unavyomea unapokuwa bado mtango halijakatwa, utaona kwamba ile majani yake yanaenea, yanatambaa katika ardhi. Make hayabaki pale pale lilipoboga tu bali yanakwenda mahali kwingine vile vile. Sasa hapo nafikiri alikuwa anajaribu kufananisha hii kwamba yeye ataendelea kutafuta ukweli kama ambavyo boga linaenea. Unaona ku hii ndio nilivyo. Hiyo ni bila shaka. Yani hii kwa kusema kweli hiyo kitu ambacho unasema wewe ni sawa kabisa, kwa sababu yeye alikuwa anasema pia tuseme wazi zaidi. Kwa sababu anasema kabisa na nitatambaa kwenye hiyo nimedondokea tu sehemu ya shairi. Lakini nimezungumzia kuhusu fasihi simulizi kwa sababu hii ni maana tuseme features zaidi ambayo kwa kusema kweli unahitaji kuchambua zaidi kazi zake kwa kuona. Sasa kwa kifupi sana kutokana na muda nimesema hivyo lakini labda ya nimeenda haraka sana kwenye wasilisho, samahani. Sawa, asante. Na jambo la mwisho tujaribu kufupisha ni kuhusu aliyosema hivi karibuni Dr. Hassan Mwakimako kuhusu athari ya labda lugha za Ulaya katika maandishi ya Euphrates Kezrahabi. Kama hivyo nilivyosema mwanzo hapo kabla, hakuna mwandishi yoyote ambaye hakuathirika na mwandishi mwingine au na waandishi wengine. Hakuna. Sidhani kama yuko mwandishi yoyote ambaye ameandika vitu vyake bila ya kuwa na athari, na sote tumeathiriwa hivyo. Hatuna, huwezi kuepuka hilo. Ni kiasi gani sasa baada ya kuathirika kule sasa utaandika vyako mwenyewe make kulingana na mazingira yako, hayo ni masala mbadi sasa. Tumeelezwa hapo mwanzo tulipokuwa tumepewa utangulizi kuhusu Euphrates Kezrahabi. Bibi Neema alieleza kwamba Kezrahabi alipata mafunzo yake ya dini katika seminari. Na hapo mimi naweza kusema kwamba kwa hakika ndipo ambapo Kezrahabi ile mbegu ya falsafa ilianzia hapo katika seminari. Kwa sababu kama ujuavyo, swala la dini ni swala la falsafa. Na fikra zake nyingi utaziona kwamba zinapokuja katika mambo mengine ya falsafa zina misingi ya katika dini ya Kikristo. Ijapokuwa yeye mwenyewe alikuwa ni muasi mkubwa sana wa mambo ya kidini, lakini hakuweza kujivua kabisa na athari za kidini katika maandishi yake unayoona sana. Sasa unapokuja kwa mfano katika kitabu chake cha kwanza Rosa Mystica ambacho Dr. Mwakimako amekitolea mfano, hii Rosa Mystica ni dhana ya dini ya Kikristo. Nafikiri katika Biblia kwa Rosa Mystica hapa nafikiri ni fumbo, yani maana yake ni kwamba ni fumbo, ni neno lililofumbika, sio ni ua lililofumbika. Sijui mtanisaisha hapa ambao waumini wa dini ya Kikristo, sijui kama hapa alikuwa anakusudiwa nani, mama yake Isa, Nabii Isa, Yesu, Bibi Mariam au vipi? Sasa hii nafikiri jina ameipa jina hili na kutokana na yale maudhui yaliyomo katika Rosa Mystica. Make akalichukua jina hili Rosa Mystica kutokana na athari yake ya seminari, na akakipa kitabu hiki jina hilo. Kwa hivyo hapa mimi naona kwamba ni si kwamba alikuwa ametekwa sana na lugha za Kiulaya, ijapokuwa hilo halikimbiliki kabisa, maana hata Kiswahili chetu siku hizi tukitizama hicho Kiswahili kinachoandikwa siku hizi utakuta kwamba kuna athari kubwa sana ya lugha za Ulaya, hasa Kiingereza. Mtu anaandika sentensi kwa maneno ya Kiswahili lakini muundo ni Kiingereza. Okay. Siku hizi ukiwa ukisoma kitu wewe ukiwa hukukielewa, kifasiri kwa Kiingereza itakuwa rahisi kwako kujua kwa namna ambavyo athari ilivyoingia hii ya lugha ya Kiingereza au lugha za Ulaya katika
katika lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo mimi naona hapa kitu kama hicho Rosa Mises, si kwamba Kezilabe alikuwa hana fikra zake za Kiafrika kuhusu falsafa, bali ni ile athari ambayo hakuweza kujikukuta nayo, kama ambavyo wengi wetu ambao tumepata athari nyingine ambazo hatukuweza kujivua nazo kabisa. Kwa hivyo nilikuwa nataka kusema hayo tu machache. Samahani nimesema sana. Asante mwalimu Abdulatif Abdalla. Tunashukuru sana kwa ufafanuzi na mjadala mzuri ambao umetupatia kuhusu ndugu yetu marehemu Ephraim Kezilahabi. Sasa kwa sababu ya muda namuona mwalimu wake anataka kusema kitu pa Faruk Topan. Aha, naomba tukupe dakika mbili mwalimu. Karibu. Hakika ilikuwa hata sekunde nukta moja kwa hakika. Yeye ndio ameniingiza, lakini kwa vile ameniingiza na wewe umenipa dakika mbili ambayo sasa ni dakika moja na nusu, nalotaka kusema ni hilo tu ya kuwa nashukuru sana mmefanya hii kongamano hii, na mimi kuhusiana na marehemu ulianza 1969 kwenye seminar room zile jumba vya semina pale Mlimani alivyokuwa mwanafunzi wa fasihi ya Kiswahili katika somo letu la pili la mwaka 69. Semina ilikuwa kiasi wanafunzi 10-12 tu hivi basi, lakini nakumbuka sana mimi nilikuwa na mtindo wa kualika waandishi wakati ule kuja kuzungumza na wanafunzi. Basi wakati ule nilimwalika mzee Salim Kombo ambaye aliandika kijitabu kimoja kidogo kinaitwa Ustaarabu wa Mwafrika. Okay. Akaja kuzungumza pale darasani, na nakumbuka vile Kezilahabi kama vile mwaka uliopita alikuwa marehemu Andrew Shija ambaye baadaye akawa askari na Colonel sijui katika kikosi cha Tanzania. Yeye pia akajadiliana na Salim Kumba hivyo. Na mwaka huu bwana Salum pia akaulizwa maswala yale yale ya kwa vipi wewe unaandika kitabu kinacholeta maandishi haya, maneno haya mawili pamoja, ustaarabu wa Mwafrika, unamaanisha nini? Kezilahabi akataka kujua. Salim Kombo akajibu, na alafu Kezilahabi tena akajibu, akaleta jibu lake tena ambalo kwa hivi sasa hatuna muda wa kulizungumza. Dakika zangu mbili zimekwisha. Nashukuru sana. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Tunashukuru sana mwalimu. Tunashukuru pia kwa mjadala mzima katika awamu ya kwanza. Tunashukuru kwa kila aliyechangia, lakini pia kama kuna maswali mengine kuhusu awamu ya kwanza ya mawasilisho haya matatu, nitaomba tu yaendelee kuorodheshwa kwenye uwanja wa chat. Tutayakusanya yote. Kwa sasa hivi naomba kidogo, tumekula muda kidogo wa mapumziko, lakini nitaomba tupumzike mpaka saa 10:30 za huko Benin. Kwa tutarudi hapa saa 10:30 au saa 10:30 za huko Berlin. Baada ya dakika 4 tu. Sawa basi, naomba tuende mpaka dakika 35 walau watu wajinyoshe. Sawa. Tuweze kukimbizana na muda. Kwa hiyo tutarudi hapa saa 10:35 za huko Berlin. Asante sana. Kila mtu amepumzika kwa namna yake. Nawakaribisha tena katika awamu hii ya pili. Ya, nyote karibuni tena.
katika kikao kirefu kidogo, lakini angalau tulikuwa na mapumziko mafupi na tutakuwa na mengine baadaye. Asante sana Mwalimu Neema kwa kuwa mwenyekiti hadi sasa, na pongezi. Na sasa mwenyekiti atapewa Mwalimu Erasto Due. Mwalimu Due, unanisikia? Ama umetoka kidogo? Mwalimu Due, naona bado hajarudi au labda ana changamoto za mtandao. Tusubiri mpaka atakaporudi, lakini tunaweza kuendelea kwa sasa. Maana sasa ndo zamu ya wanafunzi wa shahada ya pili wa hapa chuo kikuu cha Humboldt. Wanafunzi wetu na wangu, Furaha ama Lena Dash na Bahati ama Josephine Rindt, na wao wametayarisha wasilisho juu ya mada ya dunia uwanja wa fujo jana na leo. Karibuni sana, mtu elimishe. Asante Mwalimu Lutsi. Nitajaribu kuonyesha slide. Naona siwezi. Bwana Augustine, upo? Ndiyo, nipo. Umeshamwekea nafasi ya co-host akina Lena? Naomba umpe hiyo nafasi ya kuwa co-host ili aweze. Nahisi bado wewe una onyesha slide zako, kwa hiyo Lena. Mimi ndiye. Aha. Asante. Haya, sasa. Sasa, mm-hmm. Haya, karibu. Haya. Shikamoni. Habari zenu, habari za alasiri. Karibuni sana mtusikilize. Ni furaha yetu kubwa sana kuwakaribisha katika baraza la leo. Hasa kwa sababu sisi wanafunzi tumeshahudhuria baraza la Balakibe kwa muda mrefu kidogo, lakini leo ndo mara yetu ya kwanza kuwasilisha wenyewe. Jina langu ni Lena Dash. Mimi na mwenzangu Josephine Rind ni wanafunzi wa chuo kikuu cha Humboldt, taaluma za Afrika, tukisomea shahada ya pili. Pia sisi ni wanafunzi wa Mwalimu Lutz Digner na darasa lake la fasihi ya Kiswahili. Muhula huu tulikuwa na mada ya riwaya ya urasimi wa kisasa darasani. Maana yake ni tulisoma riwaya ya Dunia uwanja wa fujo ya marehemu Euphras Kezilavi na kuichambua. Ndio maana tungependa kuwajulisha kuwa hili si wasilisho la kawaida la utafiti wa kifasihi, lakini ni wasilisho la kutambulisha, kukumbuka na kukumbusha riwaya hii maarufu na kuzungumzia uhusiano wake na hali ya ulimwenguni kote mwaka 2020 na 2021. Kwanza kabisa ningependa kuongelea kichwa cha riwaya, Dunia uwanja wa fujo na maana yake. Katika darasa hilo tulikuwa na wazo la kwamba riwaya hii ya Kezilahabi na mada zake bado ni muhimu na zinahusiana na hali ya leo. Baada ya kusoma riwaya hii, tulikuwa na wazo la kwamba Dunia uwanja wa fujo, maana yake kwa upana ni kuna mambo, mada na pia matatizo mengi sana duniani, na kila mtu anakutana na haya mambo wakati wa maisha yake. Mbali na uchambuzi huu wa jumla, yafuatayo ni jinsi wahusika wakuu wa riwaya wanavyoelewa maana ya Dunia uwanja wa fujo.
Katika riwaya, mada na matatizo hayo yanaelezwa na mhusika mkuu Dennis. Anasema, kila mtu aliumbwa kuja kufanya fujo yake, halafu anajiondoka na kupotea. Na anapambanua aina tano za fujo. Fujo za watu waliotumia nguvu, na anataja watu kama Napoleon na Hitler. Fujo kwa jina la amani, kama Yesu na Gandhi. Fujo kwa maandishi, kama ya Marx, Shakespeare na Mao. Fujo zinazotapakaa kama viwimbi vya maji, baada ya kupata jiwe dogo majini, kama aina ya marais na wakuu. Na fujo ambayo haipati kujulikana ya watu binafsi. Mwishoni wa riwaya, wahusika wanazingatia hasa fujo ya kiuchumi. Mifano ambayo Dennis anaitoa inatufikirisha hata kuhusu watu wengine waliofanya fujo duniani, kwa mfano wakoloni. Ingekuwa kitu cha kuvutia kujiuliza kwa nini mifano hiyo imetajwa na kufikiria orodha ya kisasa zaidi ya wanafunzi wa siku hizi. Kichwa cha riwaya Dunia uwanja wa fujo kinarudiliwa mara nyingi katika msuko. Sasa Lena ataendelea kutambulisha madondoo matatu ya riwaya yanayoelezea maana ya dunia uwanja wa fujo kwa namna wahusika wa riwaya wanavyoelewa maana yake. Ukurasa 63, mhusika mkuu mmoja Dennis anamwambia mwenzake Tumaini. Lakini sasa ninaamini kwamba dunia uwanja wa fujo. Kila mwanadamu ameumbwa kuja kufanya fujo yake, halafu anajiondokea na kupotea. Vile vile ukurasa 129 anamwambia, lakini mwanasiasa yule alisema dunia uwanja wa fujo, lakini fujo hii ni ya kiuchumi. Lazima tuifanye kwa pamoja, kijamaa, ndipo tutaweza kufanya fujo itakayoweza kujulikana ulimwenguni. Nukuu ya tatu inatokea mwanzoni ukurasa 4, na ni sauti ya msimulizi anayesema, ni kweli kwamba dunia ni uwanja wa fujo, lakini kila mwanadamu ameumbwa ili aufaidi kiasi awezavyo. Kama mnavyoweza kuona, inawezekana kuelewa jina la dunia uwanja wa fujo kwa maana nyingi tofauti. Mfano moja ungekuwa kuielewa kwa maana ya siasa. Kwenye kitabu Kezilahabi anatoa ukosoaji kuhusu siasa ya ujamaa nchini Tanzania kipindi kile. Siasa ya ujamaa ya enzi zile ilikuwa na mawazo mazuri, lakini pia wanasiasa wamekosea kwa vitu vingine. Ndio maana wamemharibia mhusika Tumaini maisha yake. Ukishasoma kitabu hiki, unaweza kukilinganisha na siasa ya leo. Hata sasa hivi kuna matatizo ya kisiasa mengi ya aina mbalimbali kote ulimwenguni. Katika dunia uwanja wa fujo, uzuri na ubaya wa siasa na sera za ujamaa zinajadiliwa. Lakini ukifikiria zaidi, dhana ya fujo katika siasa ya ulimwengu mzima wa leo utaweza kuihusisha na fujo inayosababishwa na wanasiasa. Mbali na wale wanaojulikana zaidi duniani kote, vile vile utaweza kurejelea Tanzania, Ujerumani ama kokote kule na kujadili kuna fujo gani, imesababishwa na nani na inamwathiri zaidi akina nani. Huko Tanzania na Marekani mwaka uliopita wa 2020 ulikuwa muhimu kwa sababu ya chaguzi kuu zilizofanyika huko. Tatizo jingine la dunia nzima la siku hizi lililotawala mwaka wa 2020 na linaloendelea kuwashughulisha walimwengu ni ugonjwa wa corona au uviko 19. Ugonjwa huu umesababisha fujo sana ulimwenguni na umeleta matatizo makubwa sana ya kibinafsi na pia ya kisiasa. Kwa kuhitimisha sehemu hii, tunaona nyanja za siasa na za hali ya afya zinadhihirisha kuwa riwaya ya dunia uwanja wa fujo ya Geoffrey Kezilahabi ni ya kisasa na mada zake zina nafasi kwenye maisha ya leo. Hapo tumeona kwamba neno fujo linaweza kumaanisha vitu vingi mbalimbali. Zaidi na kulielewa kwa maana ya kifalsafa, ambalo ni muhimu sana, unaweza kulielewa kwa maana ya mambo yanayoendelea kwenye siasa za enzi zile na pia leo.
Japo ni mada muhimu sana, pia ni mada pana sana. Na kwa vile muda wa wazilisho letu ni mfupi tu, haiwezekani kuongelea mengi sana kuhusu siasa za enzi zile na hasa siasa ya ujamaa. Tungependa kwa sasa hivi kuacha uwanja wa siasa na kuelekea uwanja mwingine. Riwaya ya Kezi Lahabi inaongelea mambo mengi sana na moja wapo ni jinsia na uelewa wake. Mwenzangu Josephine sasa ataendelea kutufahamisha zaidi kuhusu mada hii na umuhimu wake kwenye riwaya na pia hali ya leo ilivyo. Asante Lena. Mwanzoni tuliona dondo moja linaloonyesha njia ya kupata furaha katika dunia uwanja wa fujo. Kama tunataka kuishi vizuri, lazima tukubali taabu hizi kiume na tusitafute njia ya mkato ya kupata heri na furaha hapa duniani. Ni kitu cha ajabu kwamba wahusika wakuu wanaozungumza kwa upana kuhusu mambo ya fujo, yani wanafalsafa wa riwaya, wote ni wanaume. Kwa hiyo inamaanisha nini kukubali taabu hizi kiume? Wahusika wa kike wana kazi gani na mambo ya kijinsia yana umuhimu gani katika plot? Tukilinganisha wahusika Vera na Anastasia, tunaweza kuona jinsi wanavyosawiriwa. Vera ni mhusika ambaye anamwashiria mwanamke wa kisasa, yani aliyejikomboa. Mwanzoni anaonekana kuwa mfano wa kuigwa kwa wanawake wengine kwa sababu ya kisomo chake, kwa sababu anajitegemea kifedha na vile vile anamfadhili mumewe Dennis. Lakini tukiendelea kusoma riwaya, mhusika Vera anabadilika na kuonyeshwa zaidi kama yeye si mfano wa kuigwa kwa sababu hamjali mtoto wake, anaona wivu na kiburi, anasababisha talaka yake na anapanga kumua Tumaini. Mwenendo wake na msimamo wake kuhusu mambo ya ngono yanachangia kumsawiri kama mtu anayekosa mwelekeo. Vera anaonyeshwa kama mhusika anayefanya mapenzi na watu wengi. Shuleni anapewa jina rahisi na akiendelea na masomo na kazi yake bado ana mahusiano mbalimbali na mwanaume mpaka anapopata mimba. Anamwogopa Dennis na hata baadaye anaendelea kumdanganya mume wake. Maendeleo hayo ya mhusika yanatuelekeza tujiulize maswali mengi. Je, usawa wa kijinsia unachorwa kama kitu kizuri au kibaya katika riwaya hii? Wanawake wanapata matatizo gani wakitaka kuishi wakijitegemea? Kulinganishwa na Vera, Anastasia ni mtu ambaye anaheshimiwa na watu wote. Hunywa pombe kidogo, hujamiana na mtu mmoja tu, na ana wema kwa kila mtu. Katika riwaya hii ni mhusika anayeashiria tabia ya umama na utunzaji. Inaonekana vizuri sana akiamua kumwangalia mtoto wake Tumaini ingawa yeye anakataa. Baadaye anakubali pia kumlea mtoto wa Dennis pamoja na mtoto wake mwenyewe na anaonyesha wazi upendo wake kwa mumewe. Katika mazungumzo ya Tumaini na Vera, wanazingatia mambo ya ukombozi wa wanawake, wakiongea kuhusu mgogoro baina ya usawa wa kijinsia na ndoa yenye amani. Vera anamtuhumu Tumaini kwa kumuua Anastasia ili aweze kumwonea na anasisitiza umuhimu wa elimu katika usawa wa kijinsia. Anamwambia, unataka mwanamke ambaye unaweza kumwamrisha kama mtoto mdogo, karibu kama mtumwa. Kwa Vera, usawa unamaanisha uwezo wa kubishana mezani. Tumaini anamjibu, bwana na mke, hata kama wanadai kwamba wao ni sawa, wasipopeana heshima, jamii yao haitakuwa thabiti kamwe. Analinganisha usawa wa Kiafrika, yani usawa wa kuheshimiana na usawa wa kizungu, yani kuamrishana na kujadiliana. Anaongezea kwa kusema uhuru wa wanawake na utamaduni. Haya ndiyo mambo mawili ambayo yanapingana.
New Freske de la Habi anaonyesha vipengele vingi na maoni mbalimbali kuhusu mambo ya kijinsia. Jinsi yake ya kuchora wahusika na kulinganisha misimamo tofauti bila kuilaumu inatengeneza milango ya midahalo bila kutoa funzo la upande mmoja tu. Huu ulikuwa mchango wetu mfupi tu wa kuonyesha umuhimu wa riwaya ya marehemu Euphras Kedhi Lahabi mpaka leo. Ingawa riwaya Dunia Uwanja wa Funyo iliandikwa miaka 45 iliyopita bado inavutia sana na inatuelekeza tujiulize maswali mengi kuhusu falsafa, mambo ya kijamii, kisiasa, kiuchumi, kijinsia na kadhalika. Tulionyesha njia ya kuelewa riwaya Kedhi Lahabi kama wanafunzi wanaosoma fasihi ya Kiswahili. Tulijaribu kuelewa maana na mada za riwaya zilizochora Euphras Kedhi Lahabi na pia kuchambua umuhimu wao leo. Inashangaza kwamba maoni na matatizo mengi yanayochorwa katika riwaya hii hayajabadilika sana. Kwa hiyo inafurahisha kwamba bado sisi kama wanafunzi tuna fursa ya kusoma na kuchambua kazi hii na kazi nyingine za Kedhi Lahabi. Asanteni sana kwa kutusikiliza. Karibuni sana muulize maswali na kutoa maoni. Tutafurahi sana kujadiliana nanyi. Asanteni. Ya, asanteni sana wanafunzi na naona Mwalimu Duwe umerudi. Karibu uwe mwenyekiti wetu kwa sasa. Asante sana. Awali ya yote nianze kwa kushukuru kwa kunipa nafasi hii ya kushiriki katika Baraza la Kiswahili la Berlin. Ni nafasi adhimu na ni nafasi ambayo ni muhimu sana katika ustawi wa fasihi ya Kiswahili hasa kwa vijana chipukizi ambao tunapaswa kuyaenzi mawazo ya wataalamu wetu waliotutangulia. Ninapenda pia kuchukua fursa hii kuwapongeza sana wanafunzi wetu Lena na Josephine kwa uwasilishaji mzuri. Ingawa wametumia muda mfupi lakini wamefanikiwa kudondoa mawazo mazito kabisa yanayohusiana na riwaya hii ya Dunia Uwanja wa Fujo. Kwa mtu ambaye hajapata kuisoma, kwa namna walivyopata kuieleza, anaweza akaelewa kabisa matukio mbalimbali muhimu na visa vinavyojitokeza katika wazo hii, katika riwaya hiyo, na masuala muhimu ambayo yanahusiana na maisha yetu ya sasa. Kwa hiyo ni nafasi kwa wanamjadala kwa ajili ya kutoa maoni, maswali, kuchangia hoja na lolote wanaloona zuri kwa ajili ya au kutokana na huo uwasilishaji wa Josephine na Rena. Karibuni sana, uwanja ni wenu. Naam, naona Profesa Mutembei upo tayari, tafadhali karibu uwanjani. Asante sana mwenyekiti. Na mimi naungana na wewe kwa kweli kuwashukuru hawa Josephine na Lena na kuwatia moyo kwamba safari yao sasa ya kuingia kwenye taaluma inaelekea mahali pazuri sana. Na nimependa zaidi swala la jinsi ambavyo ingawa hii ni riwaya ya miaka ya zamani na watu wangesema mambo ya niziyopendwa bwana. Acha, mimi najua Luti anapenda nini riwaya za sasa hivi. Kwa hiyo wangeweza kusema hii ni riwaya zamani mambo hayo lakini wameihuisha, wametoa uzamani ule kuleta katika usasa. Hata wamezungumzia mambo ya uviko 19, nimefurahi sana kwamba wanaweza kuangalia kutokea kale na sasa kuona namna mambo yanavyohusiana. Na kwa jinsi hiyo ninawapongeza sana Lena na Josephine na hasa jinsi mlivyoshirikiana, huyu anazungumza hivi na nimependa jinsi ambavyo mmeileta katika nyakati hizi hiyo riwaya. Na ya
Naam, asante sana Profesa Mutembe kwa mchango wako mzuri wa kuatia moyo vijana hao na namna walivyoweza kuhuisha mawazo yaliyoandikwa enzi hizo na kuyahusianisha na maisha ya sasa. Basi kama Profesa Mutembe alivyochangia, uwanja uko wazi kwa ajili ya wengine na ikiwezekana zaidi labda ni wachokoze tu wazee wetu, yani watu ambao walikuwepo miaka hiyo labda ya sabini, hiyo riwaya ilipoandikwa na kujaribu kuangalia mambo yanayotokea sasa hivi kama hawa vijana walivyokuisha na kama wanaweza wakatueleza lolote kuhusiana na mchango wa hawa vijana unaotokana na riwaya hiyo. Labda nirudi kwa Mwalimu Luti. Mwalimu, umeuonaje uwasilishaji wa Lena na Josephine? Nimelipenda kiasi cha kutosha, maana ni matokeo ya darasa letu, lakini naona mie kama mwalimu wao sifai, na kusudi la sasa hivi zaidi ni kusikiliza maoni ya wanabaraza wote. Karibuni mchangie. Tena nimeona mshiriki anajiita Wadi, ni Profesa Wamitila, ndugu yangu. Naam, Profesa Wamitila, karibu. Maana sina hakika kama ni wewe umeandika Wadi au bibi ama bwana Wadi ni mtu mwingine. Ni swali tu, maana wengi yani wameandika majina ambayo yanajulikana. Ya labda nichukue pia fursa hii, nimeandika tayari kwenye chat kwamba nafikiri sote tumesikitika hatukuweza kumsikiliza zaidi Profesa Faruk, na yeye anatusalimia sana, ilimbidi aondoke mapema kidogo, lakini vile vile tumehifadhi tumeona kabisa na kuandika kwamba Profesa Ndungo, dada yangu Catherine kutoka Nairobi, pia alikuwa amenyosha mkono, na labda ni kushirikishe wewe dada Catherine kwanza, utolee maoni, wasilisho, na baadaye kila mtu kwenye mjadala wa kuhitimisha atapewa nafasi, Mungu akipenda. Karibu dada Catherine. Naona bado hujawasha mic. Oh, pole. Pole sana. Nasema nashukuru sana kwa kupata fursa hii ya kutushirikisha katika kongamano hili. Kwa hakika imekuwa nafasi ya kutiana moyo na kufungua macho kuhusu mwandishi mwenzetu Profesa Kesla Habi. Kwa hakika ni mwandishi mashuhuri na ameandika vitabu vingi ambavyo wengi wetu tumevisomesha ama tumevisoma ama tumevitumia kuandika tasnifu zetu. Na kwa hakika mazingira yake ya uandishi ndio yanafurahisha sana, kwa sababu kuna wale ambao wanataka kumweka katika mazingira finyu ya Kiswahili ya Tanzania kwa hakika, na wengine ambao wanataka kumweka katika mazingira pana, na wale ambao tunamweka katika mazingira pana ndivyo tunaona uwiano wa kazi zake na kazi zingine. Nakumbuka mwalimu marehemu mwenzangu alikuwa amesema maandishi yake kama ya Rosa Mystica ni mwangwi wa Tales of the Daba Virus. Kwa hivyo kuna watu ambao wanaona uwiano, wengine wanasema amefuata nadharia za kimagharibi. Na kwa hakika nimefurahia Profesa Abdulatif aliposema ya kwamba waandishi wanapoandika ama wanaposoma huwezi kukosa taadhila ya mwandishi mmoja ama msomi mmoja katika uandishi wako ama uchanganuzi wako. Kwa hivyo tumefurahia sana, kwa sababu baadhi ya hoja ambazo tunatoa ni hoja ambazo zinaonyesha ya kwamba tuna nafasi pana sana za kumtathmini huyu mwandishi mashuhuri, na ninatarajia ya kwamba baadhi ya mawasilisho haya yataandikwa ili tuweze kuyasambaza kwa wale ambao hawakupata fursa ya kushiriki katika kongamano hili. Asante sana Prof. Asante sana Profesa Ndungo kwa mchango wako mzuri.
Uwanja upo wazi kwa ajili ya wachangiaji wengine. Ya labda ni thubutu kusema kwamba ndiye Profesa Wamitila na ameniandikia sasa hivi kwenye chat na naomba niwasomee ujumbe wa Profesa Wamitila. Anasema habari za jioni, hongera kwa maandalizi ya kongamano hili la kumkumbuka mwalimu, profesa, mwandishi na rafiki yetu Profesa Kezi Lahabi. Kama alivyowahi kusema mwenyewe, siku moja waandishi hawafi na tutaendelea kumkumbuka kwa muda mrefu. Na anaomba msamaha kwamba alichelewa kujiunga nasi na vile vile itambidi aondoke mapema, lakini alitaka atusalimie kwa ujumbe huo. Haya, sasa nitanyamaza kimya mwenyekiti. Samahani. Asante sana Dr. Luti kwa mawazo yako. Na labda tu kwa kuongezea hapo uliposema kwamba kuna msemo unasema kwamba daima tukitaka kuishi milele tujitahidi kuandika, yani tuwe na maandiko mbalimbali kama Profesa Kezi Lahabi alivyoandika. Na sasa hivi tunafanya mjadala kwa kupitia kusoma kazi zake na makala mbalimbali alizoandika na kadhalika. Kwa hiyo haya maandishi yanadumu milele. Kwa hiyo nasi tunatakiwa kufanya hivyo. Lakini ninarejea nyuma kidogo katika mjadala huo huo wa Josephine na Lena kwamba wao kama walivyowasilisha wamejaribu kuhuisha mawazo ya wakati huo na hali inayotokea sasa hivi katika maisha. Na labda pengine kwa uchokozi tu ni muombe ndugu Abdulatifu Abdalla aweze kutuonesha hali halisi ilivyokuwa wakati huo, yani wakati pengine riwaya hii ikiandikwa na namna hizi vurugu zinavyoendelea kama wawasilishaji walivyosema, yani hali ilivyo sasa hivi. Profesa Abdulatifu Abdalla, tafadhali. Samahani sana maana kwamba bwana mwenyekiti kwamba sitaweza kusema kitu hapo kwa sababu wakati walipokuwa madai kiwasilishwa wake muda wa kuswali magharibi ulikuwa umefika, nilikuwa nimekwenda kuswali mwanzo. Kwa hivyo nimekosa wasilisho hilo. Lakini natumai imerekodiwa, nitasikiza baadaye. Kwa hivyo nasikitika kwamba siwezi kusema kitu kwa sababu nilikuwa na swali. Samahani. Asante sana. Lakini pia kuna maoni kutoka kwa Profesa Mutembe, labda tujaribu, nitayasoma hapa halafu tujaribu kuyatafakari na kuyaangalia. Profesa anasema labda ni muhimu pia kuifafanua hiyo fujo kwa nyakati hizi. Kuna fujo za kisiasa, za viongozi wa kisiasa, tokea fujo za madikteta wa zamani hadi fujo za wanademokrasia wa sasa au demokrasia uchwara kama za akina Trump. Kutoka fujo za kifikra za wananadharia hadi fujo za kidini na kadhalika. Je, kuna fujo zipi mpya katika kipindi hiki? Kwa hiyo ni swali ambalo Profesa Mutembe anajaribu kutupatia ili tujaribu kuziangalia hizo fikra zinazojitokeza kwa nyakati hizi. Na labda ni kisema kidogo, nisema maneno machache tu kuhusu ili jina la kitabu le riwaya yenyewe Dunia Uwanja wa Fujo. Huu tena ni msemo wa Kiswahili. Kuna msemo wa Kiswahili unasema dunia uwanja wa fujo, kila mwenye ngoma yake hucheza. Huo ndio msemo kamili wa neno. Sasa fujo hapa katika msemo huu si fujo hili tunalolijua kwa maana ya fujo, bali ni zile harakati zote ambazo binadamu anazifanya katika maisha yake ndio imechukuliwa kwa maana ya fujo. Kwa hivyo unakuja hapa ulimwenguni wewe unafanya unalolifanya, na kama semavyo haina maana kwamba ulikuwa unafanya fujo, bali unafanya pengine jambo la maana, lakini ni mambo ya kupita tu haya hapa duniani. Kama kimsema huu ndio maana inachukua ni kwamba fanya utakalolifanya hapa duniani ni kama unafanya fujo tu, alafu utaondoka tu wewe. Unaona? Kwa hivyo ikiwa tutachukua maana ya fujo hilo kama lilivyoelezwa kisiasa, kiuchumi na kadhalika na kadhalika, samahani. Tunaona kwamba katika maisha yetu haya kuna watu
hicho ya kisiasa, anakuja mtu ana anafanya fujo lake la kisiasa na ubabe wake, baada muda anakufa, anaondoka, wengine wanakumbukwa, wengine hata hawakukumbukwa, hawakumbuki, wanasahuliwa kabisa. Kwa hivyo amekuja amefanya fujo lake, ameondoka. Unaona? Kwa hivyo ndio kuna aina mbalimbali za fujo, kuna fujo la lenye faida na fujo jingine halina faida kwa hakika, linakuja kuzidi kuvuruga mambo tu. Kwa hivyo hapa ndio maana ya nilikuwa nataka kusema tu kuhusu maana halisi ya jina la riwaya hii, msemo ule kamili ni huo. Naam. Asante sana ndugu. Kwa kiti niongezee kidogo. Na ndio maana nikaandika maneno fujo kwa herufi kubwa, kama alivyosema kwa hakika mwalimu wetu, yeye anakataa kuitwa profesa. Na mimi nataka nitumie hiyo kwa fujo tu, nataka nitumie kwa fujo tu, nataka nimwite. Sasa kuna profesa ambaye ameshindwa mtihani wake darasa la saba kisha hakwenda tena shule. Hakuna profesa. Lakini fujo zenyewe hizo, na mimi nataka nitumie neno hilo kifujo fujo tu, profesa Abdulika. Lakini nataka kusema ni kwamba kuna fujo za kifikra, kwa mfano kama unavyosema kwa usahihi kabisa, fujo za kifikra, na labda ni wale watu ambao wana fikra ambazo zimeenea, nyingine nzuri, nyingine za kuchanganya watu tu, nyingine ni za watu kuwafuata na kadhalika. Kuna fujo za kidini, kama alivyosema katika Zaburi, hata Yesu mwenyewe alikuja afanya fujo zake za kuwakomboa watu, kuwafanya hivi. Bila shaka ni utani, lakini mtu alikuwa kipofu anataka aone, mtu alikuwa mwenye ulemavu anataka ni fujo, yani kwa mujibu huo wa hizo fujo. Kwa hivyo nikasema labda tukisema leo fujo za sasa, labda ni mtu gani ambaye ametoa mawazo ambayo yameenea sana au yameleta au ni kama nini, huu mkutano ni baraki, si ndio? Labda kuna fujo za kibaraki hivi. Sasa ndio tuone ni kitu gani hasa ambacho tunaweza tukakizungumzia katika nyakati hizi ambazo kinachochea tunatokea pale, tunaona kama metaphor kutoka katika kitabu cha Kizrabi cha fujo. Tunaanza kuangalia fujo hizo, fujo kileo. Na mimi ndio maana nikasema hawa kina Josephine na Lena, ukiangalia kwa mapana yake, wametuonyesha huo fujo wa leo. Na tukaanza tukaendelea zaidi. Ndio ilikuwa mawazo yangu ya kuchokozi kifujo tu. Naam, nawashukuru sana Profesa Mutembei na Profesa Abdelatif Abdalla, ingawaje hataki kuitwa hivyo. Lakini tunachoweza kusema au kwa ufafanuzi walioutoa kwamba fujo hizo haimaanishi tu kwamba yale mambo mabaya ambayo mtu anayafanya. Ninakumbuka pia katika jopo la wajuzi wa Kiswahili, mwalimu wangu Luti, nilimuuliza swali, hivi hiki kitabu tunaposema dunia uwanja wa fujo, mwandishi anamaanisha nini hasa? Akanieleza kwamba kama alivyoeleza Profesa Abdulatif Abdalla kwamba kinachomaanishwa hapa ni mapambano katika maisha. Kwa hiyo profesa ameeleza kwamba ni harakati za kimaisha ambazo kila mmoja anakuja duniani anazifanya na pengine anatoweka. Kwa hiyo fujo kama alivyoeleza kwamba zinaweza zikawa katika mtazamo mzuri, yani mtu anafanya mambo mazuri alafu anatoweka, lakini vile vile zinaweza zikawa katika mambo mabaya. Nitoe nafasi kwa wachangiaji wengine kama wapo ambao wana mawazo kuhusu uchangiaji wa au uwasilishaji wa Lena na Josephine. Kuna mwenzetu Mac Arenberg ana swali, labda tumkaribishe. Sawa, na ninadhani ni maoni ambayo ameandika hapa. Okay, karibu, nakuona. Asante. Ndio nimeandika pale, tunaweza kusoma sote. Nilitaka kuongeza tu maoni ya Mutembei, labda kuendeleza tu uchokozi huo na kusikia kutoka kwa wasilisaji wetu. Hasa kwa tukichukua riwaya hii kama ni nadhiria fulani ya fujo ya kisiasa,
sasa umetuelezea vizuri kwamba ni inaonyesha umuhimu wa riwaya hii hata tukiangalia matokeo ya mwaka huu na mwaka jana. Je, tunaweza tukaelewa vipi kitu kipya kuhusu fujo hizo za kwetu hapa Marekani ama za Tanzania tukiangalia kwa kutumia riwaya hiyo? Yani tukichukua kama ni nadharia fulani, je, tunaweza tukawekea hiyo nadharia kwa kuelewa matukio ya mwaka huu? Sijui nimeeleweka. Bila shaka umeeleweka ndugu Mek, kwamba unaomba mchango au mawazo ya wanabaraza kwamba tujaribu kuangalia kitu kipya au fujo mpya ambazo zimejitokeza katika dunia kwa wakati huu tulionao, labda Marekani na Tanzania kama ulivyosema, katika uwanja wa kisiasa. Wanabaraza karibuni, yeyote mwenye maoni, mwenye mchango nakaribishwa. Ya, na ninavyohisi, nafikiri uliwauliza Josephine na Lena kwanza, sio? Lafta tuwape nafasi. Asante ni sana na asante wewe Bime kwa wazo lako. Swali gumu kidogo. Kwa ulivyosema wewe Bwana Erasto, lazima tuelewe neno fujo kwa uzuri na kwa ubaya. Inaweza ikamaanisha mambo mazuri yanayoendelea duniani na vile vile mambo mabaya. Na ukiangalia siasa hata ya leo, tuliangalia mambo gani yanaendelea sasa hivi na hasa mambo mabaya yanayoendelea. Na kama ulivyosema, ukiangalia Tanzania na vile vile Marekani, mwaka wa 2020 tulikuwa na chaguzi kuu ambazo zimeleta fujo aina fulani. Ya, na vile vile hata nchi nyingine tunakutana na fujo aina hii. Kwa hiyo naona fujo ya kisasa ya siasa ndo hizo za chaguzi kuu na za mambo zinazoendelea yanayoendelea pia. Sijui kama mimi sasa nimeeleweka. Asante sana Lena, bila shaka umeeleweka. Aliuliza swali kuhusu hizo fujo zinazojitokeza, fujo mpya katika uwanja wa kisiasa, na umejaribu kugusia Tanzania lakini vile vile Marekani, ingawaje labda pengine fujo zenyewe hujazitaja hasa, lakini kwa sababu hatujadili siasa hasa, isipokuwa tunatumia hiyo nadharia tunayopata katika riwaya na dhana ya fujo kuangalia hayo masuala, basi ninadhani kwa chaguzi zilizotokea katika hizo sehemu mbili na sehemu nyingine duniani, mtu anaweza akaelewa. Labda Lena amemwakilisha Josephine kwa kuwa wao ni wawasilishaji. Pengine kama kuna yeyote ana maoni kuhusu swali la Bimek. Ninamwona Biwanjiru, karibu sana. Samahani huja. Naam, yeah. Karibu. Aya, asante sana wanafunzi wenzangu Josephine na Lena. Ningependa kuongea kuhusu ama kutaja fujo aina moja. Ya kwanza ningependa kusema kwamba fujo inategemea nani anaona kitu ni fujo, yani kwake yeye fujo inamaanisha nini. Manake Prof Abdalla alikuwa amesema kwamba fujo ni kitu kitu yatendeka, lakini haimaanishi kwamba ni kitu mbaya. Yani inaweza leta uzoefu mbalimbali. Kwa hivyo
kwangu mimi nikisikia fujo ya fujo wa leo wa sasa hivi naweza sema ni Black Lives Matter, yani ni fujo ama ni ubaguzi wa rangi bado una unaendelea ndio sio kitu kipe lakini unaendelea na mwaka uliopita nimeona tuliona sana wakati wakati bwana George Floyd aliouliwa ukaanza kuwa yani Black Lives Matter ikaendelea kuwa kitu muhimu kwa watu weusi. Kwa hivyo pengine kwa watu kwa wazungu pengine fujo ya ama ubaguzi wa rangi na Black Lives Matter neno ama swali la Black Lives Matter sio fujo kwao lakini kwa watu weusi wanaoishi huku Ujerumani ama Ulaya ni fujo. Yeah. Sijui kama mmenielewa mimi bado mwanafunzi kwa Kiswahili na umeeleweka vizuri na hongera pia kwa Kiswahili kizuri. Asante sana kwa mchango wako katika fujo hizo. Labda tu tukihama katika huo ulingo wa kisiasa. Labda pamoja na kwamba muda unatutupa mkono, labda ningependa tu niwachokoze kuhusu swala jingine. Kuna swala la wamemzungumzia muhusika Vera lakini wamemzungumzia muhusika Anastasia katika hiyo riwaya. Tunafahamu kwamba Vera alikuwa mke wa Dennis, alikuwa msomi lakini alikuwa mtu mwenye wivu, kiburi na dharau, lakini ukimlinganisha na Anastasia mtu ambaye hakusoma, pengine hakwenda shule, yeye anaonekana ni mtu wa kawaida, anatunza vizuri familia yake na anapendwa na watu. Na kwa kuangalia hao wahusika wawili sasa hivi katika dunia, masuala ya usawa wa kijinsia na kadhalika yanasisitizwa sana. Sasa huyu mhusika Vera amesoma na pengine ana uelewa mzuri wa masuala ya kijinsia na kadhalika lakini anakosa unyenyekevu na kadhalika. Sasa tunalionaje hilo wanamjadala kuhusu masuala ya kijinsia ambayo yanajitokeza pia katika riwaya hii? Kwamba wale ambao wanaonekana wanaelewa zaidi haya masuala ya kijinsia pengine wanakuwa tofauti katika familia, wanataka walingane na waume zao, na kama ni kazi wafanye wote sawa, pengine wanakosa heshima fulani na kadhalika, like tofauti na wale wengine. Je, hilo swala mnalichukuliaje kwa uchokozi tu? Namwona Bimek tena hapo, karibu sana. Karibu Bimek. Bimek, naona unataka kusema, karibu. Ninaona simpati. Bimek, karibu tafadhali. Naona unataka kusema, una jambo. Sijui kama labda maana aliandika kwenye chat, tulikuwa tumezungumzia hilo. Sasa umeuliza swali zuri sana la kuhusu mara ya jinsia, na vile vile kuna swali la bwana Omondi, lakini ni swali jingine tena. Kwa hivyo ningependekeza labda tushughulikie maswali hayo mawili, halafu tuingie katika mjadala wa jumla na wa kuhitimisha. Sawa, sawa. Kama Daktari Ruti alivyoeleza kwamba tuna swali la ndugu Omondi hapa, ambalo linasema kwamba katika ukurasa wa 130 ya Dunia Uwanja wa Fujo, mhusika mkuu Tumaini anasema ya kwamba ikiwa alifanya kosa kwa kupinga sera ya siasa ya ujamaa, vizazi vijavyo vitaamua. Kwani kuna athari zipi za azimio la Arusha, yani siasa za kutaifishwa kwa mali ya wananchi na Tanzania hivi leo? Kwa hiyo hilo ni swali la ndugu Omondi, lakini vile vile kuna lile swali linalohusu masuala ya kijinsia. Ninaomba nimkaribishe Bi Catherine kwa uchangiaji. Karibu. Bi Catherine, tafadhali. Nimewasha video tu. Naam, tunakusikia. Sitaki kuongeza chochote.
lakini kusikiliza. Aha, ungependa kusikiliza, si kuchangia. Okay. Ah, Professor Ndungo? Washa mic tafadhali. Pole. Karibu. Nilikuwa nataka kuchagia kuhusu swala la kwanza dhana yenyewe, dhana ya jinsia katika masomo ya kiwana. Sasa tunatofautisha kati ya sex and gender. Wow. Lakini katika Kiswahili ni kama tunatumia dhana hisi kwa maana sawa. Kwa masomo ya kijinsia ya kiwana, mimi ni huyaita masomo ya kiwana, tunaona ya kwamba kuna tofauti kati ya misimamo ya kiwana na misimamo ya kijinsia. Kwa hivyo tunapoongea juu ya msimamo wa kijinsia, tunaongea juu ya sex ya mtu ama maubire yake kibiolojia ameubwa vipi. Lakini tunaposema juma ya mambo ya uwana ni vile umekuwa mwanamke ama mwanaume katika muktadha wa jamii uliko kulia. Kwa hivyo sasa tukiangalia swala hili katika dunia uwaja wa fujo, kuna dhana ya elimu na wanawake, na kulikuwa na dhana gade, stereotypes, kulikuwa na dhana gade nyingi ya kwamba wanawake wakielimika wanakuwa si wake wazuri. Na ukiangalia utaona ya kwamba hata ukiangalia kazi zingine ambazo zimeandikwa kama na Okoti Bitek, utaona ya kwamba wibo wa lawino, utaona swala hilo la elimu na wanawake linajadiliwa sana, na ni kama walikuwa wanapiga vita elimu ya wanawake kwa sababu ilikuwa inawapatia nafasi ya kufura na kutotii jamii na kutotii mabwana zao na kadhalika. Sasa swala ni je, mwandishi msimamo wake ni upi kuhusu swala hilo? Ukiangalia kazi ambazo zimeandikwa hivi karibuni, utaona ya kwamba msimamo huo ama mtazamo huo umebadilika. Kwa hivyo pengine tunaweza kusema ya kwamba wakati Kezilahabi alipokuwa anaandika, hivyo ndivyo jamii ilikuwa inatazama wanawake ambao wameelimika. Lakini bila shaka yeye hana msimamo hasi kuhusu wanawake. Kwa hivyo tunadhani ya kwamba huo sio ulikuwa mwelekeo wake kuhusu hilo swala la kiwana. Asante. Asante sana profesa. Ndugu Roberto, sijui kama una mchango kuhusu hilo au una mchango kuhusu lile swali la ndugu Omondi. No, zaidi kuhusu hapa kuhusu ya swala la kijinsia, kwa kifupi sana nataka kusema kwamba sasa mimi si yachambua riwaya ya dunia uwanja wa fujo, lakini kuhusu kijinsia sijui kama tunaweza kuelewa yani moja kwa moja bila kuchambua vizuri Kezilahabi alitaka kusema nini ndani ya dunia uwanja wa fujo. Yani sidhani kwamba Kezilahabi alikuwa anasema, alikuwa anafikiri kwamba mke ama mwanamke ambaye alikuwa na elimu ni mke mbaya. Yani sidhani, tukisoma hata kazi kabla ya dunia uwanja wa fujo kama Kichomi ama baadaye kama Difa, tutaona kwamba kwa Kezilahabi ni muhimu sana ukombozi wa wanawake na elimu yake pia. Sawa, ndugu Roberto, nashukuru sana kwa mchango wako. Kama alivyoeleza Profesa Ndungo kwamba kuna kazi mbalimbali ambazo zinahusiana na masuala ya kijinsia, na kadiri siku zinavyopita pengine waandishi nao wanajaribu kubadilika, kwa sababu si kweli kwamba wanawake wote wanaopata elimu au wanaopitia shule na vyuo vikuu wanakuwa wanawake wabaya katika familia. Kwa hiyo waandishi nao wanakwenda wakiangalia hali halisi katika jamii, kwa sababu fasihi inaakisi maisha ya wanajamii. Labda kwa hilo, kwa sababu ya muda niseme linatosha, labda tuhamie kwenye swali la ndugu Omondi kwa sababu muda wetu umetutupa mkono. Karibuni. Labda ni mchokoze Profesa Mutembei. Profesa, tafadhali. Naona kuna mkono hapa. Karibu ndugu Kai. Samani nani mwenyekiti, uko unasemaje? Kuna swali hapa la ndugu Omondi.
Ndiyo. Ambalo linasema kwamba katika ukurasa wa 130 ya dunia uwanja wa fujo, mhusika mkuu Tumaini anasema ya kwamba ikiwa alifanya kosa kwa kupinga sera ya siasa ya ujamaa, vizazi vijavyo vitaamua. Alafu anauliza kwani kuna athari zipi za azimio la Arusha, yani siasa za kutaifishwa kwa mali ya wananchi wa Tanzania hivi leo? Anataka kujua athari za kutaifishwa kwa mali za wananchi katika Tanzania ya leo. Sasa hapo pana maswali mawili huyu Ndugomondi anataka anauliza. Anataka kujua athari za azimio la Arusha au anataka kujua athari za kutaifishwa kwa mali? Kwa sababu azimio la Arusha alikuhusu utaifishaji wa mali peke yake. Utaifishaji wa mali ni kipengele kicho, ni matokeo ya azimio la Arusha. Ni sehemu ndogo katika azimio la Arusha. Falsafa ya azimio la Arusha ya ujamaa na kujitegemea katika Tanzania ya leo bado tuna, hata mimi ni muumini, na hapa sasa nazungumza kama mgoda wa kigoda cha Profesa Samuel Nyerere katika Kiswahili. Tunaamini katika kujitegemea. Na kwa hivyo kama anataka kuuliza athari za katika Tanzania ya leo azimio la Arusha, bado kwa hakika tungependa iendelee zaidi tuweze kujitegemea. Sasa katika kujitegemea, mwalimu aliona baadhi ya watu hao wamechukua mali, wamefanya ndivyo sivyo. Na kwa hakika swala hili si Tanzania tu, hata baadhi ya nchi sitaki kuzitaja ambazo hazikuwa na siasa ujamaa, siasa hazikuwa na azimio la Arusha, lakini watu wanaona kwamba mali hiyo iliyochukuliwa sio halali. Kwa hivyo sijamuelewa anataka, kama ni kipengele cha kutaifishwa mali tunaweza kuzungumza tofauti, lakini kama ni azimio la Arusha, athari zake bado ziko mpaka leo na huenda zitaendelea. Hata katiba ya Tanzania bado inakubali kwamba ni nchi ya ujamaa na kujitegemea. Kwa hivyo haijafutika hii. Naona msisitizo katika swali lake mwishoni ilikuwa athari za kutaifishwa kwa mali ya wananchi wa Tanzania hivi leo, yani wakati huo wa azimio la Arusha, athari yake hivi leo. Kama athari za, labda ngoja niacha wengine wajibu alafu naweza kusema athari ninazoziona leo. Kama sawa, sawa. Karibu Profesa Ndungo. Sikufuatilia hilo alikuwa anasema. Alikuwa anataka kujua athari za utaifishaji wa mali katika enzi za azimio la Arusha, yani athari zake kwa Tanzania ya hii leo. Kwa hakika hilo siwezi kulijibu kwa sababu isipokuwa vile limewasilishwa katika hivyo vitabu, na bila shaka kulikuwa na watu katika matapo mawili, wale ambao walikuwa wanaona sina athari hasi na wale ambao walikuwa wanaona ni nyanyasaji. Na kama unavyosema Mwalimu Nyerere bila shaka alikuwa na mtazamo wa kuleta usawa na umoja na watu kugawa mali kwa njia iliyo halali. Kwa hivyo tunaona ya kwamba mwelekeo wake ulikuwa mzuri sana, lakini kuna watu ambao walikuwa wanaona ya kwamba huo mwelekeo haugeleta maendeleo katika nchi ya Tanzania. Na ukiangalia katika vitabu hivi utaona ya kwamba wale watu ambao wamehakiki kazi hizo, kuna wale ambao wanaona mwalimu walifanya vizuri na kuna wale ambao walikuwa wanaona anarudisha maendeleo ya nchi nyuma. Lakini ukiangalia katika muktadha wa jamii za kisasa, ni kama tunarudi pale ambapo mwalimu alikuwa. Hata katika nchi zingine si Tanzania pekee, utaona ya kwamba wanajaribu kuleta usawa katika ugawaji wa mali ya umma. Asante sana Profesa kwa maoni mazuri. Kama ulivyosema kwamba kwa upande mmoja wale ambao labda mali zao zilitaifishwa wanaweza wakaona kwamba hilo jambo lilikuwa baya, lakini lengo la Mwalimu Nyerere nadhani lilikuwa zuri tu kwa ajili ya kuwafanya watu wawe kitu kimoja, waweze kupata huduma za kijamii kwa pamoja na kuishi vizuri. Sasa kwa sababu ya muda, ninaomba nitoe pendekezo kwamba ilikuwa baada ya uwasilishaji wa Josephine na mwenzake, halafu baada ya mjadala huu tuwe na mapumziko. Lakini kwa sababu ya muda huo unatutupa mkono,
tunaomba tuendelee na kipengele cha mwisho katika ratiba yetu, kipengele cha mjadala wa jumla. Kama mtaridhia basi ninaomba tufanye hivyo. Sijui mnasemaje wanabaraza. Basi ninadhani sijapata maoni kutoka kwenu, lakini kwa sababu ya muda ninadhani ni jambo zuri tukafanya hivyo. Tuendelee kwenye kipengele cha mjadala wa jumla. Sasa katika kipengele hiki maana yake ni kama vile tunafanya majumuisho kwa kuangalia uwasilishaji wa wawasilishaji wale waliotangulia kwa upande wa riwaya, yani Profesa Kezilahabi mwanariwaya, Profesa Kezilahabi mshairi, Profesa Kezilahabi mwanafalsafa, na ule mchango waliotoa wanafunzi pamoja na mambo mengine ambayo yanajitokeza katika kazi za Profesa Kezilahabi. Karibuni sana. Na labda hapo nipendekeze na mie kwamba ningependa kumkaribisha sana mwalimu wetu Rida Samson, akipenda achangie na yeye. Mwalimu Rida Samson, karibu sana. Karibu. Asante kwa kupewa heshima kutoa maoni yangu. Lakini kwa hakika nilikuja leo hii kwa kusikiliza tu. Kazi ya Kezilahabi kwa kiasi fulani naijua, lakini katika uchambuzi wake mimi simo. Labda tu kidogo katika vipi marehemu ameathiri yeye mazungumzo baina ya watu ambao wanashughulikia fasihi ya siku hizi ya Kiswahili. Bala labda naweza kusema kitu. Mie kwa kweli nimeandika hapa orodha ndogo yenye maneno ambayo sasa hivi yametumiwa katika mjadala na katika makala ya watu waliotoa, ambayo mie sikujua vizuri maana yake nini. Sasa kaka yangu Abdulatif ameshasema kwamba mara nyingi katika hicho Kiswahili inakubidi we hicho Kiswahili kinayotumiwa katika uhakiki wa kazi ya Kezilahabi lazima utafsiri kwanza kwa Kiingereza, halafu utaweza kuelewa. Na sio kama mimi nakubaliana na Bwana Roberto kwamba kila lugha inaweza kueleza kila dhana, lakini kama hizo dhana zimo katika fikra ya idadi fulani, idadi ndogo ya watu tu, hiyo lugha haiingii. Kwa hiyo maneno kama ilivyotumiwa hapa, kama mkabala, watu walivyotumia mkabala, mimi sikuelewa. Kuzungumza kuhusu mkabala wa utafiti, mkabala wa uchambuzi, mimi najua kibla, mimi najua mkabala wa hiyo nyumba yangu, kuna nyumba nyingine, lakini mkabala mimi sikuelewa. Bi Professor Alena akatumia uwili, uwili wa vinyume, mimi sijui uwili anakusudia nini. Sasa pale nashindwa kuingia katika mazungumzo, na hiyo ni ujinga wangu, sio kwa sababu kuna makosa ya maneno, lakini mie kuna maneno mengine, mimi najua maneno ya istilahi ya ufundi wa magari, unaweza kuniuliza kila kitu, lakini ufundi wa falsafa mimi sina. Ndio maana sina maoni mengi zaidi. Asante. Naam, ndugu Rida, tunashukuru sana kwa mchango wako. Labda wale uliowataja katika istilahi hizo, mkabala, uwili na kadhalika, pengine watasema chochote. Labda nianze kwa kumkaribisha ndugu Roberto, kulingana na maoni yaliyotolewa na ndugu Rida, tafadhali kama una chochote. Ndiyo, yani
Kwanza hata Kiswahili mimi sio Mswahili na nadhani hiyo ni wazi na pia Kiswahili changu kina aribisha siku hizi. Mkabala mimi nimetumia kwa sababu nilisoma nadhani hata Professor Mutembei nadhani anatumia ndani ya kozi zake za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam lakini sina uhakika samani kama nimekosea. Lakini zaidi kwa vile ni siku za siku ya kezilabi mimi nataka kusema kitu kuhusu kezilabi na na lugha. Mimi napenda kusema vitu viwili kuhusu lugha na kezilabi. Moja ni kwamba kezilabi aliamua kuandika kwa Kiswahili wakati baada ya kuandika mashairi manne kwa Kiingereza alafu alitafsiri mashairi kwa haya kwa Kiswahili na ameweka ndani ya kichomi. Pamoja na hii ameandika mswada wa Rosa Mistica kwa Kiswahili. Ameleta kwenye tuzo la East Africa for English novels. Amepeleka mswada wake kwa Kiswahili. Na yeye hiyo ilikuwa tuseme kwa kuchokoza watu kusema mimi na tupo Afrika naleta mswada kwa Kiswahili. Sasa lakini yeye kwa kiasi fulani ameshinda kwa sababu watu walisema sisi hatuwezi kukupa tuzo kwa sababu ni tuzo kwa riwaya za Kiingereza lakini riwaya ni nzuri kiasi sisi tunataka kuchapisha. Lakini tukifikiri kwa mfano Ngugi wa Thiong'o ambaye amesema sasa mimi naandika kwa lugha za kikabila, lugha yangu, labda tuhitaji kufikiri zaidi kuhusu maamuzi ya kizilabi kutumia Kiswahili. Kwa nini ametumia Kiswahili? Ndiyo, kwa upande moja kuna kwa mfano ile kitu ambacho nimetaja kuhusu siasa ya Nyerere, lakini kuna maamuzi fulani ya kwake kwa nini ametumia Kiswahili na si Kikerewa. Yaani Kikerewa angeweza kutumia, na tena alikuwa lugha ya riwaya ya Kitereza kwa mfano. Kitu cha pili ni kwamba kizilabi mwenyewe kama mwana falsafa na mwandishi yeye anasema wakati nilimwoji mwaka 2015 Gaborone alisema kwamba fasihi inavuka mipaka, kila mipaka, kama sanaa inavuka kila mipaka, inavuka mipaka ya lugha yenyewe. Sasa wakati yeye anasema natumia lugha ya kawaida kwa kueleza mambo magumu, sasa hiyo yeye sio Mswahili, ni wazi sio Mswahili kwa maana mtu wa pwani, hiyo ndani ni wazi, lakini na lugha yake mama si Kiswahili. Kwa mfano anatumia kuna maneno ambayo nimeona anatumia ambayo labda si Kiswahili sanifu, lakini hata hiyo namna ya kutumia maneno tunaweza labda kufikiri na kuona sasa inategemea kwa sisi fasihi ni nini. Ni uzuri kwa kusema, ni mambo ambayo sisi tunasema kwa uzuri, ni ama ni kitu kama nilitaka kusema kezilabi ni live event, ni kitu ambacho kinatupa hata kichomi ili tuwaze. Hii kwangu mimi, kwa maoni yangu, kezilabi alitaka kusema hata maneno mabaya, kwa sababu kuna maneno ambayo kwa Kiswahili labda, yani kwa jamii ya Kiswahili tunaweza kuona kwa mani matusi. Lakini matusi haya walikuwa na lengo la kufanya wasomaji wafikiri na nini na kadhalika. Hiyo kwa maoni yangu, asante. Asante sana ndugu Roberto. Labda tu tukirejea kwa ndugu Rida kulingana na yale aliyoyasema. Kwanza alisema kwamba
Sasa hivi inaonekana Kiswahili ni kigumu kwamba lazima utafsiri kwanza kwa Kiingereza ndipo uweze kuelewa. Labda kama Profesa Abdulatif Abdalla angekuwepo angelieleza hilo kwa sababu aligusia kitu cha mtindoo, lakini naona namna alivyokieleza ndugu Rida kama kimekaa tofauti kidogo. Kama angekuwepo pengine angeweza kutufafanulia hilo. Ninadhani alichokuwa anajaribu kukieleza Profesa Abdulatif Abdalla ni kwamba sasa hivi kwamba watu wengi hawapo makini wanapoandika kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Ni kwamba wengi wameathiriwa na lugha ya Kiingereza, na kwa sababu hiyo pengine wakati mwingine wanadiriki kutumia miundo ya lugha ya Kiingereza na kuiweka vile vile katika Kiswahili, kiasi kwamba sentensi kama hizo au tungo kama hizo zinaleta shida. Ninadhani ndicho alichokuwa anajaribu kukieleza. Labda baada ya kueleza hilo, ninaomba ni reje kwake Profesa Alena atuambie kama ana chochote cha kusema katika mjadala huu wa jumla, lakini vile vile kuhusu dhana ya uwili ambayo ndugu Rida ameuliza, dhana ambayo ulitumia ukimfafanua Kezilahadi kama mwanafalsafa. Karibu. Asante kwa Rida kwa swali lake. Basi nafikiri kwamba tukizungumza kuhusu mambo ambayo yanahusu utamaduni moja na utamaduni mwingine, basi kuna njia rahisi. Njia rahisi ni tafsiri. Tunaweza kutumia Kiingereza ili kufasiri dhana fulani, ili kueleza dhana fulani. Na pia tunaweza kutumia lugha tuseme ya Kiswahili au lugha yenyewe na kueneza kidogo uwezekano wake wa kuzungumza. Nilivyosema katika makala yangu, Kezilahabi anatumia hii dhana ya kipeo cha kisichosemwa. Basi hapa tu naweza kutumia Kiingereza ili kufasiri anavyosema, lakini mimi napendelea kuanza kufikiri ndani ya lugha ya Kiswahili na kueneza hatua kwa hatua uwezekano wa kufikiri ndani ya Kiswahili chenyewe. Kwa hakika hatuwezi kufanya hatua nyingi kwa mara moja, na ningesema kama ulikuwa na matatizo na neno moja tu uwili, basi naona kwamba si vibaya sana. Asante sana. Basi sina zaidi cha kusema. Asante sana Profesa kwa mchango wako. Ninaomba nimpe nafasi Biana Manyanza ametuuliza swali kuhusu masuala ya kijinsia. Karibu Biana Manyanza. Swali lake linasema kwamba... Sijui mnanisikia wenzangu? Naam, tunakusikia. Mwaniona, lakini mimi kwanza kabisa nashukuru kwamba nimehudhuria, lakini pia naomba kutoa samahani kwamba sikukaa kipindi kirefu kipindi chote kwa ajili ya shughuli za kibinafsi. Kuna mjadala nilikuta hapa katikati ulikuwa unazungumzia kuhusu mwanamke alielimika kwamba ni mbaya. Sasa mimi ndo nikaa kidogo nina utata kidogo, mwanamke analimika ni mbaya kivipi? Nilikuwa nataka kufafanuliwa hilo kwamba kwa hiyo yeye kaalimika kisha kwa mbaya tayari au nimeelewa vibaya? Ndio swali langu, ndo kitu kwa kina ni dukuduku langu hilo. Shukrani. Asante sana Bi Ana Manyanza. Labda kabla sija wapatia nafasi wazungumzaji wengine, ninaweza tu nikaeleza kwa ufupi kwamba swali hilo au suala hilo liliibuka kutokana na uwasilishaji wa Bilena na Josephine wakiwaelezea wahusika Vera ambaye amechorwa kama msomi katika riwaya ya Dunia Uwanja wa Fujo pamoja na mhusika Anastasia, lakini mhusika Vera anaonekana ni mtu mwenye kiburi, mtu ambaye
ana matatizo mengi tofauti na mhusika Anastasia ambaye hakwenda shuleni. Lakini lilikuwa swali tu la kiuchokozi, halikuwa swali hasa kwamba ni kweli kwamba tumefikia hitimisho hivi. Hapana, hatukumaanisha hivyo. Pia sikuelewa hivyo. Nilikuwa tunataka kujua katika jamii zetu, kwa sababu riwaya, fasihi zinakisi jamii. Kwa hiyo kama kimeandikwa kitu hiki, ni tunauliza sasa, basi swali langu niliweke vingine. Je, ni kweli kilichoandikwa au ni utopia? Aha. Asante sana. Labda niwape uwanja watu wengine waweze kutoa majibu au maelezo kuhusiana na swali lako. Karibuni wanabaraza. Profesa Ndungo? Naweza kujibu. Ukiangalia katika jamii nyingi za Kiafrika, hasa miaka hiyo ya nyuma, mwanzoni wa baada ya kupata uhuru, tukumbuke ya kwamba watu wengi hasa wanawake hawakupata fursa ya kwenda shuleni, na wale wachache ambao walikuwa wanaenda, jamii ilikuwa inawaona kama waasi ambao hawangefuata miko na matarajio ya wanaume na jamii kwa jumla. Kwa hivyo wale ambao walikuwa na elimu, na nilitoa mfano wa kasi ya Okot Bitek. Ukiangalia huyo mwanamke Clementine, anaonyeshwa ya kwamba ameharibika kwa sababu ya masomo. Ukiangalia wengine walikuwa na imani ya kwamba mwanamke akielimishwa hata tulia nyumbani, atakuwa mtu wa kutagataga hapa na pale. Kwa hivyo hakuwa anaonekana kama mwanamke mzuri. Lakini nikasema kwa upande wa Kesrahabi, alikuwa anataka kuonyesha dhana gade ambazo ziliambatanishwa na elimu ya wanawake. Lakini maoni hayo ama mielekeo hiyo imebadilika. Ukiangalia vitabu ambavyo vinaandikwa sasa hivi, hatuna mambo kama hiyo ya wale ambao hawana elimu. Ni kweli. Asante mwenyekiti. Asante sana. Nimeridhika, asante sana. Asante. Asante sana. Karibu. Ndugu wana baraza, mwenye mchango, maoni, na tukumbuke kwamba tupo kwenye kipengele cha mwisho cha mjadala wa jumla. Kwa hiyo kama una maoni yoyote ya jumla kuhusiana na mjadala huu na mambo mengine muhimu kuhusu Profesa Kezilahabi, basi ndio hasa wakati wake. Karibu. Karibu Bi Catherine. Bi Catherine? Karibu. Naona Bi Catherine labda si alisema angependelea kusikiliza, lakini namuona pia Bi Natalie Arnold mwenzetu. Labda na wewe ungependa kuchangia. Ama Catherine, sasa unaonekana ulitaka uchangie. Labda kwanza Catherine, halafu Natalie tafadhalini. Halo, habari zenu. Kwanza mimi ninashukuru sana kwa kuwepo na nafurahi sana kupata nafasi hii ya kujifunza kutoka kwenu. Lakini labda niseme kama Bwana Ridhali alivyosema na wengine pia, nahisi mimi kazi yangu leo ni kujifunza kutoka kwenu, na mwenyewe japo nafasiri fasihi ya Kiswahili, mimi si msomi wa fasihi. Kwa hivyo nashukuru sana sana kwa yote yaliyosemwa leo, na furahi kwa kuwepo kuhudhuria na kuweza kushiriki na kuona na nani. Kwa kweli ni furaha iliyoje. Asante. Asante sana Bi Natalie, huwa ni mchango tosha kwetu sisi kwa sababu unatutia moyo vya kutosha. Basi turudi kwake Bi Catherine. Karibu kwa mchango wako. Asante sana kwa mazungumzo na maelezo mazuri sana sana. Na nadhani kwamba marehemu angefurahi sana kusikiliza. lakini ni baraza hii
ni vizuri kwa kumkumbusha na nimejifunza mengi kwa sababu mimi si specialist ya Kizilahabi. Kwa hiyo nimejifunza mengi na nilifurahi sana kusikiliza haswa maelezo ya wanafunzi. Bwana Luti, wewe una wanafunzi wazuri sana, na Lena na Josephine, hongera sana. Tueleza mambo mengi, na kuhusu Fujo nadhani tunge endelea daima kuzungumza juu ya Fujo. Na asante sana kwa Bwana Luti na Bwana Kai kwa kupanga baraza hilo, na pia nimefurahi sana kuwaona marafiki na wanafunzi na walimu wengi wa zamani na wa leo. Asante sana. Asante sana Bi Catherine. Bila shaka mwalimu wangu Luti utazipokea pongezi hizo kwa mikono mitatu pamoja na ndugu Kai na wanafunzi Lena na Josephine. Hongereni sana. Basi ninamwona ndugu Kai, ninadhani anataka kutoa maoni ya jumla. Karibu sana. Asante, ndio. Nataka kusema tu kwa kushukuru pia, na kwamba sasa ndio ni wakati wa kukoma. Nimejifunza mengi, tumekuwa na majadiliano mazuri sana hapa. Na pia nimejiuliza, na sijui kwamba kuna uandishi mwingine kwa Kiswahili ambaye ni maarufu kama mwanariwaya na kama mshairi kama yule marehemu Ephraz Kizilahabi. Lakini labda hakuna ambaye ni maarufu kama yeye na amewaathiri wengine kama yeye. Nawashukuru tena namwachia mwalimu Luti maneno wa mwisho tafadhali. Asanteni tena na tutaonana. Mwalimu Luti. Asante. Ya, asante Bwana Kai. Asanteni sana Natalie na Catherine kwa kushukuru. Kwa kweli nimefurahi sana kupokea shukrani hizi. Sisi ndo tunawashukuru nyie nyote mliokaa sasa masaa manne mfululizo mkatusikiliza. Kwa kweli tumefurahi sana. Vilevile ningependa niwasilishe salamu za familia ya marehemu. Yani nimewasiliana nao tena sana, na wao walifurahi sana kusikia kuwa tumepanga tukio kama hilo leo. Kwa hivyo wanatusalimia sana. Mama Neema, mjane wake marehemu Neema Kizilahabi mwenyewe, bintie George Kizilahabi na Alfred Kizilahabi. Kwa hivyo kama mnavyojua, nafikiri sisi kwetu wengi kusoma maandishi ya Kizilahabi ni swala la kupenda fasihi, ni swala la kupenda taaluma, lakini kwa wengine pia ni swala la urafiki wa muda mrefu sana. Kwa hivyo labda maneno sasa yataanza kunikosa kidogo, kwa sababu mnajua nilijisikia karibu sana na marehemu kama na wengine wengi. Nina hakika na hilo. Kwa hivyo kwa siku ya leo tumkumbuke kwa pamoja. Asanteni sana. Asanteni. Haya. Asanteni.